Dios te bendiga. Nimeshaenda hiyo. Kwa hiyo shukrani uwe na amani kabisa. Mungu ni mwema. Amen. Lakini shukuru sana wa mama zangu, mama Sabila, mama Maro, dada Jackie, sikiwa papi, mkona Laswa, Emmanuel na mwingine wote kwa kazi kubwa mnafanya neema. Wote dada Ses, tumekuwa na mizunguko kwenye vyuo. Na tunashukuru wanafunzi mmetupokea na leo mko hapa. Basi tutarajie Mungu anachokitu cha kutuambia. Amen. Wakapo na amani. Mungu awabariki sana. Sasa tufanyaje? Kuimba tutaimba baadaye. Tumekuja madhabahuni mahali ulipo
tukiamini ya kwamba kwako ziko rehema, kwako uko msamaha, kwako iko huruma, kwako liko neema, kwako kuna faraja, kwako kuna msaada, kwako kuna nguvu ya kututoa mahali tulipokwama na kutupeleka kule tunapotaka kwenda. Na kwa sababu hiyo tunanyenyekea sisi sote tulio ndani ya jengo hili, tulio katika viwanja hivi, tukiomba rehema kwa ajili ya Yesu Kristo utusamehe. Tunaomba toba na tunamlama kwa vinywa vyetu, tukiomba damu ya Yesu ile inayonena mema kuliko damu ya Habili, kanene mema juu ya maisha yetu, na ukaturehemu sote. Tusamehe na ukaturidhie kustahili kusiwepo mbele zako na kusimama katika ibada hii. Tunajiweka chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, tukijiweka wakfu na tukikuruhusu wewe useme nasi. Wewe ndio una neno livunjalo mawe vipande vipande, na wewe una nyundo, na wewe una moto. Wewe ndio unaweza kuangusha ngome, na sisi kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakwenda kinyume na kila ngome za yule adui katika ulimwengu wa roho, ngome za fikra ambazo shetani ameziweka kwenye vichwa vyetu, tukienda kinyume na kila elimu ijiinuayo juu ya elimu ya Kristo. Kila elimu na kila sauti tunainyamazisha, kuiangusha chini ipate kumjia Kristo. Katika jina la Yesu tuko salama mkononi mwako. Zungumza nasi, sema nasi kwa kipindi hiki na kwa huduma hii. Tuko tayari sasa kukusikia Roho Mtakatifu. Huu ni muda wako na hii ni nafasi yako. Kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Unaweza ukaketi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nina sheria moja ndogo. Utaratibu wa mwalimu akipiga Bwana asifiwe lazima iitikiwe kwa sauti kubwa. Bwana asifiwe. Yaani hata zikiwa 20, 40, 50 lazima ziwe na vibe inayofanana. Hiyo sijaridhika nayo. Bwana asifiwe. Usipunguze hapo. Sheria ya pili. Kwenye semina na mikesha kama hii, kuna watu wanakuja kiukweli wakiwa wamejitoa sadaka, wamechoka, wengine wana usingizi. Hapa tunamuomba Mungu hakuna pepo wala hakuna nguvu zilizojihudhurisha isipokuwa ni uchovu. Kwa hiyo tusaidiane. Ukiona mwenzako analala, mwamshi. Akigoma kanyaga ka kidole ka pembeni akakamwisha. Ataamka. Amina. Kwa sababu kama amekuja maana yake yuko serious, anataka kupokea kitu. Ni uchovu tu unaweza kuwa umemzidia. Kwa usikemee pepo, ila fanyaje? Msaidie aamke. Ninasema hivi kwa sababu yalinikuta tena, nafikiri ni mwaka huu. Nilikesha, nikaenda kwenye ibada asubuhi, alafu nimeimba, nilipokaa kwenye kiti nimekalishwa mbele, usingizi ukanibeba. Alafu nikasikia kwa mbali mwana maombi anasema, kanisa, kanisa, tumevamiwa, mapepo yako ibadani, roho ya usingizi. Alafu nasikia kwa mbali kama naota. Nilipoamka nikakuta wapendwa wanatembea na mimi, nikaunga tena kwa jina la Yesu, pepo usingizi. Alafu baadaye nikaanza kuona aibu. Kwa hiyo mimi naonekana ndio nimevamiwa fimbo kama dhabahu. Nilipopata maiki nikasema, jamani, hakukuwa na pepo wala nini, mimi nilichoka zangu nilipotoka sijalala. Kwa hiyo tusishutumiane. Amen. Umeshasahau mara hii. Amen. Mbinguni ni mbali. Kama dakika mbili watu wamesahau sheria namba moja. Amen. Na hizo amina zitakusaidia kupata usingizi. Tumekuwa na semina nzuri, na semina yetu naomba nitoe muhtasari kidogo, tumeanza hivi. Semina yetu ilikuwa na kichwa cha somo kinachosema mjue adui wa mafanikio yako. Na tukawa tunatafuta kufanikiwa, na naamini kila mmoja anataka kufanikiwa. Hakuna mwanadamu aliyezaliwa asiyetaka kufanikiwa. Mafanikio yote, yawe ya kiroho au yawe ya kimwili, kila mtu anataka kufanikiwa. Na kwa sababu kila mtu anataka kufanikiwa,
chochote kinachozuia au kinacholeta upinzani juu ya hayo mafanikio ni adui yetu. Sasa nilipoenda kwenye Biblia na kuiuliza Biblia inazungumza nini kuhusu maadui, nilishangaa kidogo. Nilikutana na mistari 16 inayozungumza juu ya uadui au juu ya jambo lolote ambalo ni adui wa mafanikio ya mwanadamu. Na kilichonishtua zaidi mistari yote 16, yule ambaye sisi tunamfikiria ni adui au tunayemwona ni adui, nikakuta Biblia inakataa ya kwamba sio adui. Na wale walikuwa kwenye seminar walipata nafasi ya kuelewa, kwa sababu tulisoma kati ya mistari 16 mistari 13. Na kuna mistari 16 tu inayozungumza juu ya uadui, na kila mstari Mungu ndiye amejisema yeye ni adui wa adui zetu. Amesema amina. Alafu Mungu ndiye amejisema yeye tumwachie hao maadui. Na mistari yote inatoa maelekezo tuwapende, tuwaombee, tuwatakie mema, tusifurahi wanapoanguka, kwa sababu Mungu anafahamu. Mungu ametukataza kabisa tusishughulike naye. Na kwa sababu hiyo adui yeyote wa nje awe anakukosesha amani, awe anakutukana, awe anakupinga, awe anakufanyia kitu chochote, Mungu hataki umuone adui. Adui mbaya kuliko wote ambao tulijifunza, ambaye tulijifunza ni adui wa ndani. Alafu hiyo adui tulikuja kugundua ni nafsi zetu sisi wenyewe. Adui wa mtu ni mtu mwenyewe. Hebu sema adui yangu ni mimi mwenyewe. Na nikaja kuona Yesu akiwa anafundisha kwa namna sio kwa ya kawaida juu ya huyo adui. Na tuliendelea kwenye seminar, tulimpa jina, tukamwita anaitwa self. Yaani wewe mwenyewe ni nafsi. Na ndio tukaelewa hata amri zile kuu, sijui kama unakumbuka zinavyosema. Agano la Kale, amri ya upendo ilikuwa inasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hivyo naelewa ile kwa maanisha. Yaani mpende mtu pale utakapojisikia ndani ya nafsi yako kumpenda. Anayekuvutia ndio utakayempenda, anayekushawishi ndio utakayempenda, anayepokea na anayetoa shukrani ndio tutakayempenda, kwa sababu unampenda sawa sawa na nafsi yako. Yesu alipokuja, alipohuisha roho zetu, amri ikabadilika. Safari hii asemi mpende sawa sawa na nafsi yako, amri ile ikabadilisha kidogo, akasema mpendaneni au mpende jirani yako kama Yesu alivyokupenda, ndivyo na wewe ufanyaje. Kwa hiyo agano jipya limebadilika, liko tofauti kabisa na agano la kale. Kwa hiyo sasa hivi hatuna choice ya kupenda isipokuwa tunapenda kwa kuwa Yesu alitupenda. Na baada ya kujifunza hivyo, tukakutana na mstari mmoja Yesu anazungumza kitu cha ajabu kidogo, kwa unaweza kutuwekea Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 hadi 39. Na nitaomba tutasoma wote kwa nguvu kabisa maelekezo ya Yesu juu ya adui yetu. Uko tayari kusoma? Amen. Nisha sahau. Uko tayari kusoma? Amen. Haya, twende 1, 2, 3. Msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. Na mkwe mtu, okay. Na mkwe mtu ni wale
mpenzi wako. Kama yuko adui, adui wa mtu wako ni nini? Ongeza sauti. Hapo adui ya mtu ni nani? Na Yesu akasema kuanzia sasa hivi, kama mtu ananitaka au mtu anatakiwa astahili kunifuata mimi, atatakiwa kwa lugha nyingine kuipoteza nafsi yake au kuichukia nafsi yake, ndipo atakaponipata. Na anasisitiza kwamba ili uweze kuishinda nafsi unatakiwa kumpenda Yesu kabla ya kitu kingine chochote. Na jana wakati niko hapa naendelea kutoa ufafanuzi, niliuliza swali. Nikasema kwa mfano ikatokea. Sasa sivyo nimuone nani niulize, labda nimuulize nani. Dada, ikatokea umepata mchumba. Alafu una wazazi wako, una dada zako, una kaka zako, una kila kitu, alafu mchumba akakwambia hivi: dada, ukitaka maisha na mimi unipate, itabidi baba mweke pembeni, mama mweke pembeni, na ndugu zako wote kuanzia sasa hivi wakupendwa ni mimi. Utamchukuliaje huyo mchumba? Na si hivyo hata kwenye maisha ya kawaida. Yaani mtu anakuja anasema kuanzia sasa hivi umenioa. Sitaki kusikia baba, sitaki kusikia mama. Unaweza ukafanyaje? Kibongobongo kibinadamu tunaweza tukaachana uongo. Na ikatokea umekubali, jua umeingia kwenye nini? Kwenye mgogoro. Na Yesu alifahamu, akasema msifikiri nimeleta amani, nimekuja kuwafitini. Kwa nini anasema nimekuja kufitini? Maana yake ile nafasi nafsi yako imeweka vitu, imeweka mtu, imeweka kitu. Yesu anataka. Mwambie jirani yako, Yesu anataka. Ile nafasi ile Yesu anataka. Ile uliyoweka mpenzi, Yesu anataka. Yeye ndiye anataka vingine vyote hata kama vitakuwepo, lakini pale kwenye ile nafasi akae. Na ndicho anachokiongea. Na ndio anaposema kama huwezi ukaikataa nafsi yako, ukakataa kile nafsi yako inapenda, unifai. Unistahili. Utoshi. Na hiyo sio ndogo. Mwambie jirani yako, sio ndogo. Sauti zinapungua. Sema sio ndogo. Sasa jana nilianzisha kitu fulani, nikasema hapana, mimi kwa kuwa na mimi haya maneno yananihusu, ngoja nianzishe kitu ambacho naenda kutafakarisha. Mimi akitokea mchumba wa hivi, jambo la kwanza kabla hata sijamwacha, itabidi nianze kumtafakari yeye nani hasa mpaka atake nimwache baba, nimwache mama, nimwache dada. Yaani huwa umeulizwa hapo kaswali. Yaani umeenda zako umejishemedua mimi, afu nashangaa nakwambia unaongea kama na hapa inabidi tumuulize Yesu pia. Wewe Yesu unapotaka kufanya wewe kama nani? Na nina uhakika na ninakuhakikishia, tukijua yeye ni nani, hayo yote yatakuwa mepesi sana. Nitegemee unasema amina. Mahusiano. Na siamini kama haya mahusiano tunaweza tukaanza kujinga jinga. Lazima tuingie tukiwa na akili timamu. Ili tufanye maamuzi ambayo kesho na kesho kutwa hatutayaletia, kwa sababu hakuna anayetaka hasara. Tunataka mahusiano ambayo yatatupa faida. Na kwa sababu Yesu kaja anataka mahusiano, lazima tujue nani. Bahati mbaya sana, naomba niseme Wakristo wengi, pamoja na kwamba tunamkiri Yesu, tunamwimba Yesu, hatumjui Yesu. Nairudia hiyo. Kitu kilichokuja kukigundua, Wakristo wengi hatumjui Yesu. Na unajua ni kwa nini? Wengi tumezaliwa tukiwa Wakristo. Mimi niliachana kwa zamani nilikuwa na kama kachuki fulani na watu wa dini. Nilianza nilikuwa naona mapepo. Hivi mwa kuona na nafikiri wapenda tunayo, yaani ukiona hata mtu amevaa kanzu kama rangu hivi, unaweza kuanza kusema shii. Ukitaka kujua tuna shida. Wewe rudi sasa nyumbani ukakute maandishi ya Kiarabu. Alafu kumbe yameandikwa Yesu ni Bwana, ila ni ya Kiarabu. Utakapokemea. Kumbe ile ni lugha. Utasikia, utakuja na Bwana asifiwe.
najua sisi tuna matatizo. Mwambie jirani yako sisi vimeo. Nikwambie kidogo utanielewa vizuri. Sasa jana tulianzisha kidogo na nataka tuunganishie hapa. Huyu Yesu ni nani? Mpaka awe na uwezo na jeuri ya kutuambia hivyo. Na tukaanza kidogo na nikawa nimewaomba watu wa kanisa na naomba nikuombe na wewe. Ukisoma Biblia vizuri utakuja kugundua kitu cha ajabu sana. Kila kitabu kuna namna kinamuelezea Yesu ndani ya Biblia. Kila kitabu, kwanza Biblia nzima vitabu 66. Vyote vina lugha vinavyomuelezea Yesu. Biblia ni kitabu chenye story hii. Ngoja labda nikusaidie. Yaani hiyo Biblia tunaona vitabu vyote 66 ina story hii. Inaitwa story ya ukombozi. Alafu stay in your story yuko huyu. Ni nani? Ni Yesu. Alafu ina tatizo hili ambalo ni lipi? Sio dhambi. Tatizo ni wewe. Yaani tatizo la Mungu ni mwanadamu. Ila tatizo la mwanadamu ni dhambi. Bwana asifiwe. Amen. Mbona hapo mmeshtuka? Mwambie jirani yako mimi ni tatizo. Mwana mwambie kwa nguvu, sema mimi ni tatizo. Yaani wewe ni tatizo, ila na tatizo la Mungu. Sasa Yesu kwa kuwa ndio dawa ya tatizo hilo. Kila kitabu kinamuelezea tofauti. Sasa mimi nimechagua kitabu cha Waebrania. Moja ya kitabu ninachokipenda na naomba unisikilize vizuri. Nikwambie kitu ambacho kitakusaidia hata wewe upata nafasi kwenda kusoma. Kitabu cha Waebrania kina siri fulani iliyosababisha Yesu aelezewe kwa upana. Na mimi niseme tu ile kweli. Nimekuwa shahidi wa hiki kitabu kwa sababu sijaona kitabu kingine kilichomweleza Yesu vizuri. Alafu kina fit mazingira tulionayo sasa hivi. Kwa kama kuna watu wanataka kumjua Yesu, nisikilize vizuri, tutakisurvey hiki kitabu tutakapoishia miaka hapo. Ila watu wa mwangaza ambao wataendelea na semina kwa Jumapili, nina uhakika mpaka kufika Jumapili tutakuwa tumesurvey na tumedokoa kiasi ambacho hata tukimaliza semina kwa kipekee yako, ukishika hiki kitabu utaanza kumwona Yesu kwa lugha nyingine, kwa lugha isiyokuwa ya tofauti. Na tunahitaji kumfahamu kwa sababu amejaa midomoni mwetu. Kila saa hata kitu kikitokea, panya amedondoka, tunasema kwa jina la lazima tumjue huyo Yesu ambaye tunamtumia sana. Sasa nisikilize vizuri. Waebrania ni Wayahudi. Mwaka wa 60 hadi 64 hapo AD walipata shida kidogo. Siku ya Pentecost mwaka wa 33 baada ya Petro kuhubiri Injili, Roho Mtakatifu aliposhuka waliokoka watu 3000. Afu wale watu wakatawanyika. Mmoja wapo ya watu waliotawanyika walienda Rumi kwenye mji wa Roma, Italia, wakafungua kanisa likaitwa kanisa la Rumi. Na hiyo kanisa likawa na waumini waliochanganyika ndani. Kulikuwa na waumini ambao ni mataifa, yani watu wasio Wayahudi wameokoka, wameamini Yesu, wamejiunga kanisani na wamejaa Roho Mtakatifu, wanamtumikia Mungu. Na kukawa na Wakristo walioamini Yesu ambao ni Wayahudi, ambao wameachana na dini yao ya Kiyahudi, wameamua kumfuata Yesu. Na ukisoma kitabu cha Warumi kitakuonyesha standard na ubora wa kanisa la Rumi. Lilikuwa kanisa lenye viwango vikubwa vya kiroho. Na ndio maana kitabu cha Warumi ukisoma unagundua kabisa mwandishi alipokuwa akiandikia Warumi alikuwa haandikii watu watoto kiroho. Ndio maana kile kitabu kinawafuruga watu mpaka watu wa neema wale wanaohubiri neema kinawafuruga, na nafikiri wameruhusiwa kutenda dhambi. Sababu kusoma Warumi unaweza kufikiri kabisa yani jamaa ameruhusu dhambi haina shida. Lakini baadaye tena anageuka, kwa sababu pale alikuwa anasoma vitu vitatu tu. Ukikisoma vizuri utagundua alikuwa anataka Mkristo awe mtu wa rohoni, asiitumie vibaya neema aliyopewa kutenda dhambi, lakini asiishi kwenye sheria pia, abaki kama mtu wa wapi?
wa rohoni. Mtu wa rohoni hatumii vibaya neema, lakini pia haendi kwa sheria. Anaongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Sasa hili kanisa la Rumi, ulipofika mwaka 60 na aliingia mtawala mmoja kwenye serikali ya Kirumi anaitwa Nero. Na huyo jamaa alikuwa ni genius na alikuwa na uwezo mzuri. Mwanzoni akaja na sera ya kutaka kuboresha mji wa Rumi, kuufanya kuwa jiji. Kwa hiyo alipotaka kujenga, akaitisha kikao cha maseneta. Kati ya maseneta 17, 14 walipopiga kura walikataa. Watatu walikubali ikiwemo na yeye. Kwa hiyo tunaweza kusema walikubali watu wawili tu. Kitendo cha kukataliwa kilimfadhaisha, na kilipomfadhaisha akaanza chokochoko. Kabla hajafanya chokochoko kubwa, alianzisha chokochoko ndogo. Akafanya jambo la pili, akataka kuziunganisha dini zote na miungu yote aijengee kanisa moja, alafu hiyo miungu ikae sehemu moja. Akajenga jengo linaloitwa Pantheon. Kwa hiyo akataka dini zote zilete vyeti vya usajili na zisajiliwe. Kila mtu achonge aje aseme mimi ni dini hii, nimemleta Mungu wangu ni huyu, alafu tunamweka kama Mungu wako atakuwa anakaa hapa. Kwa hiyo akafanya hivyo Nero, lakini Wakristo waligoma. Wakasema sisi kwanza hatuna sanamu ya kumchonga Mungu wetu, kwa sababu Mungu wetu hajafa, yuko hai. Tunaongea naye, anatusaidia, anaponya wagonjwa, anafufua wafu, anabadilisha watu tabia. Kwa hiyo kama mnamhitaji, yuko hai, hatuna sababu ya kumleta kwenye jengo, anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kadogo nitegemea utasema amina. Hicho kitendo kikawaingiza kwenye shida, na shida yenyewe ikawa wakaanza kubaguliwa. Kwanza wakaanza kunyanyaswa, kama anaduka mtu watu hawaji kununua, kama na watoto shule, shule wanafukuzwa, kama kuna mahali alikuwa kukopeshwa vitu hakopeshwi. Wayahudi wale wa Kristo wa Kiebrania walipoyaona mateso wakafanya hesabu mbaya, wakasema hivi, kwa kuwa Mungu huyu wa Yesu ndio yule yule Mungu wa Musa, Mungu wa Agano la Kale, ngoja turudi kwenye dini yetu. Kwa hiyo wakaondoka kanisani, wakameguka, wakairudia dini yao ya zamani. Hebu sema wakairudia dini yao ya zamani. Na hiyo dini ya zamani, Mungu ni yule yule baba wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wakarudi kule. Walipokuwa wakirudi kwenye masinagogi, wakifika mlangoni, wale viongozi wa sinagogi walikuwa wanawaapisha, wanasema ili mjiunge na bibi mumkane Yesu, mtuambie kwamba hamtarudi tena kwenye ile imani, mbaki kuwa watu wa dini. Sasa baadhi walikubali na baadhi wengine wakawa wanayumba, hawajui cha kufanya. Ndipo Roho Mtakatifu akaingilia kati. Hebu sema Roho Mtakatifu akaingilia kati. Na alichokifanya, akamuinua mtu ambaye hata jina hatumjui, hajajitambulisha, aandike waraka maalum sana kwa Waebrania, kuwaonya, kuwatahadharisha na kuwaambia hivi, huyu Yesu mnayetaka kumwacha ni bora sana kuliko hicho mnachotaka kukifuata. Narudia hapo, Roho Mtakatifu alipoingilia kati, message yake kubwa ilikuwa ni kuwaonya na kuwaambia, huyu Yesu mliyemzoea, huyu Yesu mnayetaka kumwacha, huyu Yesu mnafikiri ni wa kawaida, ni bora sana kuzidi. Akaorozesha sura ya kwanza na ya pili, akasema Yesu ni bora kuliko manabii wote na kuliko malaika. Sura ya tatu akasema Yesu ni bora kuliko Musa ambaye mnataka kurudi kwenye sheria. Sura ya nne akasema Yesu ni bora kuliko Haruni. Sura ya tano na ya sita akasema Yesu ni bora kuliko kuhani, kuliko kuhani mwenyewe. Alafu sura ya sita mpaka ya saba kaeleza uhalali wa ukuhani wa Yesu. Sura ya nane na kuendelea kaeleza Yesu ni bora kuliko hekalu, kuliko madhabahu na kuliko sadaka zote. Alafu akafika sura ya 11
mfano anaposamarize ubora wa Yesu anasema hata wale watakatifu mnaoona walifaulu agano la kale ambao mnawaita mashujaa wa imani wamekuwa mashujaa wa imani sio kwa sababu ya malaika, sio kwa sababu ya Musa, sio kwa sababu ya sheria, sio kwa sababu ya chochote, ya sadaka, sio kwa sababu ya kitu kingine chochote. Wamekuwa bora kwa njia ya imani. Alafu akaanza kuorodhesha namna walivyofanikiwa mpaka wakaitwa mashujaa wa imani. Anasema walimuona Yesu kwa mbali kama mkombozi, kama mwokozi, kama aliyebora kuliko wengine. Wakamuona kama ahadi inayokuja itakayotekeleza mambo mengine yote ambayo wao wanayahitaji. Na kwa sababu ya kumwamini huyo Yesu kwa kumuona kwa mbali, wakamwamini na wakawa tayari kufanya mambo makubwa ikiwemo kuhatarisha maisha yao. Alafu Mungu aka acknowledge imani yao. Kwa hiyo sisi tunawaita mashujaa wa nini? Swali ya kuambia nini wafanye, nini wasifanye, akamaliza kile kitabu na matokeo yakawa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu walirudi kwa Yesu. Shangilie Bwana, Bwana asifiwe. Sasa kwa sababu na sisi tuko kwenye kipindi ambacho ni kama tuoni ila tumeangukia kwenye shida ya kutokumfahamu vizuri Yesu, ndio maana tunakwama. Maisha yetu hayafanikiwi. Inabidi tujifunze vizuri sasa kuhusu huyu Yesu. Yesu ni nani? Na niseme tu hatari kubwa tulionayo sasa hivi ni Wakristo kuondoka kwa Yesu na kurudi kwenye viwango vya chini. Alafu hivyo viwango vya chini wanafikiri ndio kiroho. Na mwisho wa siku watu kila siku wanakuwa confused. Na kwa sababu wanakuwa confused wanabaki na maswali mengi. Matokeo hawayaoni, mafanikio hawayaoni. Wanatumia jina la Yesu, wanatumia damu ya Yesu, lakini namna vinavyotumika sio vile Yesu anavyotaka vitumike. Sasa hivi tumekuwa kama wale wa Kenya. Na nilikuwa nasoma taarifa fulani ikanishtua kidogo kwamba Afrika ambayo ndio imebaki sasa hivi kwa Ukristo inaporomoka kwa kasi. Yaani kwa namna tunaongezeka, lakini quality ya kiroho inaporomoka kwa sababu tunatumia neno la Mungu kumwabudu Mungu, lakini tukifika kwenye application tunatumia mizimu. Wenyewe wanaita syncretism. Tunafanya application za mizimu kwenye neno la nani? La Mungu. Na kinachotudanganya unajua ni nini? Ni yale mazingaombwe tunayoyaona. Na mimi niwaambie ukweli, mimi nimeamka mwaka 97, nimeanza kuwa mwimbaji 2002. Sasa hivi ni 2024. Yaani kuna vitu ninavyoviona ni tofauti. Hata na vitu tunaweza kina mama Mwaisabila hapa. Ndio maana watu wanasubutu kusema wokovu wa sasa hivi sio wa zamani. Ukweli ni kwamba wokovu wenyewe umebadilika. Yesu hajabadilika, Roho Mtakatifu hajabadilika, wala hakuna kilichobadilika. Sisi ndio tumebadilika. Usingetegemea sasa hivi kwenye kipindi tulicho nacho tuone kabisa uganga wa kienyeji unafanyika kwa jina la Yesu madhabahu. Alafu hakuna anayejisikia vibaya, hakuna anayeshtuka. Mungu atusaidie. Amen. Amen. Sasa wengi ambao wengine mmeingia sasa hivi, mmeokoka sasa hivi, wengine hamuoni kwa sababu mnaona ndio hali ya kawaida. Lakini tunahitaji kurudi kwenye neno la Mungu. Wangapi wanataka turudi kwenye neno la Mungu? Tuone nini atasema. Sasa nataka tuangalie kwa kufuata hicho kitabu cha Waebrania, ubora wa Yesu. Ana ubora kiasi gani na kwa namna gani kuzidi hawa wengine? Na naomba nitoe angalizo. Haimaanishi mambo ya agano la kale ambayo Yesu amekuwa bora ni mabaya. Hapana. Ila Yesu ni bora zaidi. Hebu sema Yesu. Yesu ni bora. Ni bora. Kuliko. Kuliko. Naomba niulize swali. Umeenda kununua kiatu.
kwa sababu uko pepe. Ghafla ukakutana na viatu viwili, kimoja kimetoboka, kingine kiko vizuri. Ungechagua kiatu gani? Ungechagua kipi? Kuna mnaongea kwa kutia kunazo. Ungechagua kipi? Hai. Au nitoe mfano gani ambao ndio mnapenda? Sitaki kutoa ya wachumba. Sitaki kutoa ya wachumba. Lakini kila mtu angetaka achukue kizuri zaidi. Je, ukichukua kilichotoboka tutakuelewaje? Tena mtu akachukua kimetoboka asema sikinanitosha. Shida nini? Sasa Yesu ni bora kuliko. Hebu sema Yesu ni bora. Kuliko. Na mimi nakushauri chukua bora kuliko, ili tupate matokeo, hasa kwenye kipindi hiki cha mashetani yako nje nje, kipindi hiki cha dhambi iko nje nje, kipindi hiki cha vurugu ziko nje nje. Nafikiri tunamhitaji Yesu kuliko kitu kingine chochote. Sasa naomba tuende kidogo, fungua Biblia yako. Sasa sijui mwandishi utatusaidiaje ndugu yako pale. Hebu tuweke sura ya kwanza ya Waebrania, mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na hii ni introduction, lakini ngoja. Kabla ya Waebrania sura ya kwanza, mstari tuende Waebrania sura ya sita, mstari wa 11 na 12. Tutasoma tena wote kwa nguvu. Hii mstari na kushauri, ukitaka kusoma kitabu cha Waebrania usianze Waebrania moja moja, anzia huu mstari. Ndio lengo, ndio kusudi la Roho Mtakatifu na mwandishi anataka hicho hapo. Yaani lengo ni hilo. Hebu tusome wote. Nasi tunataka sana kila mmoja wetu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Naomba utapigia mstari neno bidii na utimilifu hata mwisho. Ndicho Roho Mtakatifu anachotaka. Kila mmoja adhihirishe bidii, maana yake ajitahidi. Endelea tena msura 12. Twende kwa nguvu wote, ili msiwe wavivu bali mkawe wafuasi wa hao wazilivyo ahadi kwa imani na uvumilivu. Hiyo bidii anayosema hapo ni bidii ya kupambana kumjua Yesu, bidii ya kuhangaika kumpata Yesu, bidii ya kujibidisha kumjua Yesu. Na adui mkubwa wa hiyo bidii ni uvivu. Maana yake lazima tupambane ili tuweze kufanikiwa, na naamini mpaka umekuja hapo unataka kufanikiwa, si ndio? Amen. Wangapi wanataka kufanikiwa? Oh yes. Sasa twende Ibrania 1 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Na huyu Bwana aliandika kitabu akutaka hata salama. Piga hesabu, barua imekuja haina address, haina mwandishi, iko moja kwa moja. Yaani barua ndio imeanza hivi. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi. Hebu wote tuseme na sisi. Sasa usio unasema hivi hivi juu, huo unasema huko unajisikiliza na wewe. Yaani wewe. Yaani Mungu anataka kusema wewe, sasa usiseme na mimi. Eti sisi. Na sisi katika nani? Katika mwana. Mwana huyo ni nani? Yesu. Jamani, nikwambia ukiona mwanzo anasinzia mwamshe. Tunarudia. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyeweka kwa nini? Malizia sasa. Endelea. Yeye ni mkuu nao kwa kuwa na shaka na sasa. Alijua yote kwa
anasema zamani zile Mungu alipotaka kusema na watu alituma manabii. Na manabii tunawafahamu. Mungu alipotaka kuzungumza na taifa la Israeli alimtuma Elia. Afa Elia kaja akasema Bwana asema. Akamtuma Musa. Musa akafuata wana wa Israeli akawaambia Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenitokea amesema. Alipomtuma Elisha, Elisha kaja akasema Mungu wa Elia amesema. Alipomtuma Isaya, Isaya kaja akasema Mungu wetu, Mungu wa baba zetu amenituma kwenu amesema. Alipomtuma Yeremia naye pia hivyo. Lakini huyu mwandishi anasema hivi, hizo zilikuwa ni hizo nyakati Mungu alipotaka kuongea, alizungumza na sisi kwa njia nyingi na kwa namna nyingi, na alizungumza kupitia manabii. Lakini mwisho wa siku hizi, na ngoja hapo unielewe vizuri, Biblia inasema mwisho wa siku hizi inamaanisha katika kipindi chetu. Sisi tunaishi kwenye siku za mwisho, na siku za mwisho zilianza siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhuka. Ndio siku za mwisho zinaanzia pale na zinaendelea mpaka wakati huu. Jina lingine zinaitwa miaka ya kanisa, na hizo siku zitakuja kuhitimishwa na siku moja ya mwisho ambayo ndio Yesu atakaporudi, inaitwa siku ile iliyo kuu. Kwa hiyo kipindi hiki, miaka hii ya hizi siku za mwisho, Mungu ameamua kuzungumza na sisi kupitia mwana. Yaani huyo mwana anaitwa nani? Yesu. Ndicho anachoanza kuanza kuambia hapo. Alafu anatoa sababu kwa nini Mungu ameamua kuzungumza kupitia mwana. Ni kwa sababu huyo mwana ndio mrithi. Ndiye aliyemweka kuwa mrithi. Soma Biblia ya Kiingereza inatumia neno heir. Yaani mzaliwa wa kwanza. Huyo mwana ndio mzaliwa wa kwanza. Okay. Huyo mwana ndio mzaliwa wa kwanza. Na mzaliwa wa kwanza ni mrithi wa Mungu. Kama Mungu kuna chochote anachomiliki, amekikabidhi kwa mwana ili yeye ndiye avimiliki vitu vyote. Na huyo mwana ameamua kuwa rafiki yetu. Kama unaelewa nini ninachosema. Amen. Ni wewe usimulie siku moja. Nasema watu wengi hawaelewi Yesu alichokifanya. Yaani Mungu alimpenda mwanawe Yesu. Alafu wakawa wanaishi kwenye jumba zuri kubwa la kifahari. Alafu Mungu akawa anaenjoy sana maisha yake na mahusiano na Yesu. Alafu Yesu akamwambia baba, mimi ninaombi kwako. Baba akamwambia kwa sababu ninapenda marafiki. Akamwambia marafiki hao huni wa mtaani. Alafu kwa mtaani kuna wafuta bangi, huko mtaani kuna vibaba, huko mtaani kuna wala mirungi, huko mtaani kuna watu wasioga, huko mtaani kuna watu wasiofaa. Alafu Yesu akamwomba baba yake akamwambia, ikiwa mimi nitakuletea watu utawakubali kama mimi unavyonikubali? Akasema mimi sina shida yoyote, ambaye wewe utampendekeza nitakukubali kama ninavyokukubali wewe. Alafu Yesu akaondoka nyumbani, akafungua geti, akaingia mtaani, akawa kama mwana. Kwa hiyo mwanetu akawa mwana, akavaa kama wafalme mungu wala mungu, akavaa kama wafuta bangi, alafu akachanganya mtaani, akatengeneza urafiki. Alipotengeneza urafiki na wale watu, nao wakamkubali, wakamwelewa. Akawaambia sasa, sikiliza, ninakwenda kwa baba yangu, alafu naenda kuandaa mazingira tushushe bonge la pati. Na kwa sababu wengi hawajala, wamechoka, wakafurahia pati, lakini wanamjua yule baba huwa anakwaga na magogole na na maombo makali. Kwa hiyo wakamwambia sasa, tutaingiaje nyumbani? Akamwambia hiyo niachie mimi. Kwa hiyo Yesu alipoingia nyumbani kwa baba yake, akanunua mavazi mazuri, akanunua mafuta mazuri, akanunua perfume nzuri, akaja akawagawia wenzake wana marafiki zake. Alafu akamwambia sasa, vaeni, ingieni mlangoni. Alafu walipoingia, baba akawapokea watu ambao walikuwa hawastahili kukanyaga kwenye vile vyumba kama anavyokubali. Na ndio maana kuna mahali anasema, mimi nimewaita ninyi rafiki zangu kwa sababu mnaisikia sauti yangu. Amen. Sasa huyu Yesu kwa nini anakubaliwa na Mungu? Ni mrithi. Na kwa sababu ni mrithi, ndio maana chochote Mungu ana
sasa hivi anakisikia kikitoka mkononi mdomoni kwa nani? Kwa mwana tu. Hujanielewa? Yaani Mungu sasa hivi hamsikilizi yeyote. Anasikia maneno yanayotoka kwenye kinywa cha mrithi cha mwana tu. Ndio maana yake. Alafu anaeleza sifa ya pili. Anasema kwa sababu huyu Yesu ni mnao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Unaelewa maana yake anachomaanisha? Yesu na Mungu ni copyright. Wanafanana kila kitu. Na kwa sababu hiyo, kwa lugha nyingine anasema Yesu ni Mungu. Na hivyo vitu viwili ndivyo vinavyompa sifa ya yeye kuongea nasi. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye anayeongea kwa Baba. Nje ya yeye hakuna sauti yako au sauti ya kitu chochote itakayosikika. Kuna wengine nafikiri wanaanza kunielewa. Maana yake njia ya kwenda kwa Baba sasa hivi ni moja tu, ni Yesu. Kwa sababu Baba ameamua sasa hivi asikilizi wengi, anamsikiliza mmoja. Ukianza tu kuelewa hapa, unaanza kuelewa umuhimu wa Yesu. Ukianza kuelewa umuhimu wa Yesu, maombi yako yanaanza kubadilika. Maombi yako yanaanza kubadilika, mahusiano yako na Yesu yanaanza kubadilika. Mahusiano yako na Yesu yanaanza kubadilika, maisha yako yanaanza kubadilika. Maisha yako yanaanza kubadilika, mafanikio yanaanza kuja. Mafanikio yanaanza kuja, utukufu wa Mungu unaanza kwenda na wewe. Amen. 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 Sasa ukiendelea mstari ya chini, anasema hivi, huyu Yesu ni bora kuzidi malaika. Sasa watu wengi hawaelewi malaika. Jipe muda kasome Agano la Kale na Jipya. Hawa viumbe wanaoitwa malaika ni balaa. Ngoja nikupe introduction chache. Hawa jamaa wana nguvu, wana uwezo, wana akili, wana kasi kuliko wanadamu. Siku moja kuna jamaa mmoja aliyeitwa Kigamba, anaitwa Senakeribu. Aliamua kupiga mataifa yote ya dunia. Alafu kakabaki ka taifa kamoja kanaitwa Israel. Tena sio Israel, kanabaki ka mji kanaitwa Yerusalemu. Yaani ulikuwa ukisimama mlimani ukaiangalia dunia hivi, unaona kamji kamoja peke yake kamesalia. Na kwa nini hata kamji kamesalia? Ndani yake kulikuwa na mfalme anaitwa Ezekia. Huyu jamaa mmoja wa wafalme anaowapenda ni huyu. Hakuwa mzuri vitani. Hakuwa na nguvu hata za kujibizana na watu. Senakeribu alipokuja, Ezekia akaagiza mji ufungwe kwa komeo na maboma. Alafu mji ukafungwa. Senakeribu alipokuja akajaribu kuamsha ule mji, ukamsumbua kuamsha. Akaamua kutumia mbinu za maneno. Aliwasimanga wanajeshi. Hapo Ezekia aliagiza akasema hivi: askari jipange juu ya ukuta, alafu ni marufuku mtu yoyote kujibu kitu chochote. Yaani kikabla hakuna kuongea. Ndio kwa sasa. Basi kama walikuwa wanakaa hivyo wametulia kimya. Alafu maadui wameushinda ukuta, ikabidi waanze kuwaongelesha. Wakaanza kuwatukana, walitukana kama walichoka, jamaa amenyamaza kimya. Walipomaliza kutukana wakaanza kuwapiga mkwara. Wakahisi hawa jamaa hawajui lugha tunayotumia. Wakaenda kutafuta watu wanaojua Kiebrania. Wakapiga mkwara mmoja hivi mzito mpaka askari wale wakasheki. Wakaanza kutoka kwenda kumwambia mkwara wa sasa hivi umezidi. Ni mgumu zaidi, jamaa wanaongea sana wao. Ezekia akajifanya nganga, lakini siri yake ilikuwa kwenye maombi. Baadaye akatuma mpaka barua, akazichukua zile barua akazipeleka kwa Mungu. Hivi unajua jamaa alifanya maombi moja ya ajabu. Jamaa anasema usidharau vitu. Wakati mwingine Mungu anasomaza maombi. Aliandika kwenye karatasi hapo kaja madhabahuni hivi, akayatandika huku na huku. Alafu jamaa likachonganisha. Likamwambia Mungu, sikiliza maneno, soma mwenyewe alichosema Senakeribu. Eti Senakeribu anasema hakuna Mungu yoyote anaweza kutuokoa sisi. Senakeribu amesema hivi. Yaani jamaa alinisemelea kama mtoto mdogo ninamsemelea kwa baba. Nilisema nikajieleza nikajieleza. Alafu kumbuka unaposema hivi Mungu unajua umuoni imani. Yaani naamini Mungu anasoma. Alafu Mungu akamwambia Ezekia, sikia, usiogope. Nitakachokufanya Senakeribu hata sahau. Na ngoja nikwambie,
Ukiona adui yako amefika mahali akatukana Mungu wako, nenda kapige pilau. Chukua na soda, kode na muziki, anza kushangilia. Ndio biashara yako. Mungu akutaka atakuleta kitu kikubwa akakatuma kama malaika fulani tena na fimbo mbinguni galikuwa kwa familia yake. Sasa anaweza kuonyesha malaika wale wa nguvu. Kale jamaa wale jamaa walipozunguka ukuta walikuwa askari makomando laki. Na mfano mwingine yuko usiku wa kuwa amelala kwa sekunde moja yule malaika alikuwa anampanga kwa sekunde moja alichinja askari laki moja 85 kwa sekunde. Alafu alichokifanya akamwacha Senakeribu na walinzi wake hawakuzidi 6. Ndio kawaacha. Hawa ndio wa kupeleka habari nyumbani. Alafu Senakeribu alipofika nyumbani, yaani hivi unajua, umeondoka kwenda na jeshi, una waume na wake wa watu. Na baba wa watoto wa watu. Alafu na mashemeji wa watu. Na hapo za watu laki moja na 85, alafu narudi na kitambi chako na kuuliza ndugu zetu hapa, unasema eti usiku tu tulipolala tukaamka wote hawajaamka wamekufa, unafikiri watakuacha? Hivi unajua cha kufanya sasa? Karibu watoto wake wa kiume wawili wakamvizia mzee aliingia ndani amechoka, akashika paa akamchinja. Na ndio kama mwisho wa utawala wa Ashuru. Hii Syria haikujenuka tena mpaka leo. Lakini aliyefanya mchezo ni malaika huyu. Malaika huyu. Mbona mnaongea kinyonge? Malaika huyu. Hiyo ndogo. Misri. Kama kuna taifa lilikuwa jeuri kwa sababu ya uchawi na miungu yao ni Misri. Ndio maana wanaenda kutalii Misri kwanza wakiona zile pira kule wanashangaa. Nenda kasome stories zao, wana wale wanaita kina Anuna, Kisubi, Anuk, akina nini? Yaani Misri imejengwa kwa miujiza miujiza wanayojua wenyewe. Uchawi wanaojua wenyewe. Ubunifu wowote wa teknolojia uliokuwa nao ulisababishwa na uchawi walikuwa wanajivunia. Na Misri walikuwa wanaamini hakuna mtu anaweza akatuangusha sisi Misri. Umeelewa nini? Kwa sababu kila kilichozaliwa cha kwanza walikiwekea miungu ndani. Kwa hiyo ukitaka kupiga Misri, jiona jeshi ambalo kikosi cha kwanza kitashughulikia wazaliwa wa kwanza wa wanadamu uchinji. Alafu kikosi cha pili kiangaikie wazaliwa wa kwanza wa nyau tu paka uchinje. Kikosi kingine mbuzi tu. Tena huo unajua mzaliwa wa kwanza leo unaweza hiyo? Kwa sababu akisalia mmoja hujafungua password mbaya. Alafu Mungu akatuma malaika akasema, sikiliza Musa. Farao amefikia hatua amejisifia kwamba Mungu gani huyo atakaye nani? Na yeye akavuka mstari ule ule kujigamba kwa Mungu akasema, natuma tu malaika wala sitaji kutuma nani. Ule usiku hivi mwe kusikia taifa ambalo kila mtu alifiwa. Yaani kuku alifiwa, ng'ombe alifiwa, wanadamu alifiwa. Kuanzia ikulu mpaka kwa raia wa chini kabisa msiba. Alafu angalia jeuri iliyotokea walipofiwa, kila mtu angalia, Mungu akamwambia Israeli, sasa tokeni. Hivi unajua ule usiku, natamani ni sinaje tumeipata vizuri. Mungu aliwaambia Israeli, pakeni damu kwenye mimo ya milango, alafu msilale. Jifungeni viunoni mataulo na masweta kwa ajili ya safari. Alafu viatu vaeni. Alafu chomeni nyama ya machoma na mboga za uchungu. Nafikiri zile mboga za uchungu ziko na sasa pia sisi. Alafu mtakuwa, yani mkisikia tu watu wameanza ndio mtatoka nje. Alafu mkitoka, kila mtu aende kule alipokuwa anafanya kazi. Hiyo ndio hapo. Yaani kule ndipo mtafanya kazi. Jamaa wametumikishwa miaka 430 hawalipi. Tena ndio wanachapa na viboko, wana makofu mwili mzima. Akasema kila mtu aende kwenye nyumba alipokuwa anafanya kazi. Sasa wale jamaa wote walikuwa wanaenda. Anaenda, "Mbona? Mbona unalia? Ambaye unajua nini anakufa? Ni kwa sababu yetu sisi." Sasa sikiliza, sisi tunataka kuondoka.
Una chochote ya? Unataka nini? Unataka nini? Wacha roho kwenye. Unataka dhahabu. Anaenda na bebe dhahabu zote. Kama una dhahabu ndio kitu cha maana kuliko mtoto, chukua. Ndio maana Biblia inasema waliondoka kwa jeuri, wakaomba utajiri wa Misri wote. Yaani mbele kwa mimi kitu ambacho ujui. Mtu wa Mungu kama anafanya kazi anadhulumiwa sehemu, kama akikaa vizuri na Yesu hakunaga tunachopoteza, wanatuzanga. Usiku aliyefanya hiyo kazi alikuwa ni malaika. Usiku alipita, yeye alipopiga panga, alipopiga panga alifyeka. Yaani sio mwanadamu, alifyeka hadi mzaliwa wa kwanza wa chawa na kunguni na kiongoto, kwa sababu anawajua wote. Alafu ni malaika, ndio ujumbe hapa jamaa wana nguvu na wana uwezo. Ndio maana Daudi alipotendaga dhambi, wakati Mungu akamwambia chagua adhabu tatu, ni uongo kwa tauni, ni wawe kwa njaa au kwa vita. Daudi akachagua ile njia sijaiweza mimi. Akawaza hivi, nikichagua vita adui atanipiga alafu hata nihurumia. Nikichagua njaa, njaa sio nzuri. Akasema Mungu bora nifie mikononi mwako niangukie kwa Mungu. Akasema kwa hiyo chagua chawa haina shida. Mungu akamwambia malaika shughulika. Yule jamaa alikafuata kamti kwanza, ndani ya dakika chache kafyeka. Na kwa sababu Daudi ni mcha Mungu, ni kama alisoma Ramani, kwa hiyo malaika kaanzia hapa, atapita hapa, atatokeza huko. Daudi akauwai mji wa mbele. Alafu ghafla akamwona malaika anatoka mji mmoja kwenda mji wa pili, afa ameshika upanga, ndio akalia machozi. Akamwambia Mungu, aliyetenda dhambi ni mimi. Mbona unakufa watu wasio na hatia? Yale maombi nafikiri nimgandisha malaika gani mte. Kwa sababu inabidi kwanza Mungu ajibu. Sasa kichuko kilichotokea mahali Daudi aliposimama kilikuwa kiwanja cha mtu, alafu yule mtu ni mpagani anaitwa Arauna. Mungu sikamfungua macho. Arauna aliponyanyua macho akamwona malaika. Wewe akamwambia Daudi, chukua kiwanja. Chukua kiwanja, fanya unachotaka. Kwa nini aliona shughuli sio ndogo? Na Mungu alisamehe pale. Kwa taarifa yako, pale ndipo nilipokuja kujengwa hekalu la Yerusalemu. Eh, yana eneo huyu. Ameelewa huyu mtu. Au ndio malaika. Ngoja nimalizie ya mwisho, labda ndio utaelewa. Siku moja Mungu aliwaangalia wana wa Israeli akakumbua wamekosea. Kila kijaribu hivi wanakosea. Yaani Israeli alikuwa akikosea asubuhi mrekebisha mchana, mkakubaliana sasa tukosee tena. Dakika mbili kujichanganya tu. Jamaa wamekosea tena, wakirudi mara ya pili wanafanya kubwa kuliko. Na mimi kama kuna kitu kinanishangaza ni Israeli. Yaani nikisomaga pale Israeli ndio naanza kuelewa sisi wanadamu bila Yesu mbinguni tusingekanyaga. Ngoja nikwambie baadhi ya vitu vya Israeli. Hivi kweli unaweza wewe ukayaona Mungu amegawanya maji alafu ukavuka mpaka vumbi linatimka? Kesho unaweza kuanza kutenda dhambi? Naomba mjibu, kesho unaweza kutenda dhambi? Yaani hata kama una karoka au uasherati, hata hakutakuja. Umeona maji yanagawanyika. Alafu ngoja nikwambie kitu cha ajabu. Nilikuwa sijaelewa inaposema usiku kulikuwa kuna nguzo ya nini? Ya moto. Ni mpaka nilipokuja kuelewa jambo. Tena nimeelewa nikiwa Dodoma hapa. Kuna kibaridi cha juzi mimi. Nimepaki gari hivi natembea. Yaani kakuta upepo unapiga huku, unapiga huku, unapiga mbele, unapiga nyuma. Nikaanza kuwaza hii ni semi desert. Wale walikuwa kwenye jambo lenyewe. Hivi unaelewa jambo karibia hata usiku. Kwa sababu upepo kivuma hakuna kinachozuia. Nikaja kujua kumbe ile nguzo sio ilikuwa kazi yake kuonyesha njia. Yaani ile nguzo ilikuwa inaenda inaufuata upepo uliko inauzuia. Alafu ile nguzo ilikuwa hita, inaleta joto wasipate baridi. Alafu jamaa waliondoka Misri, watu kama Joshua waliondoka Misri ni kijana mdogo.
amefika mpaka kandani ndio kubadilisha kiatu. Nikaanza kuanza ilikuwa miaka 40. Unyayo ulikuwa unakuwa. Nikaja kugundua viatu vilikuwa vinakuwa sawa sawa na unyayo. Sasa ameondoka mtoto unategemea nini? Maana yake jamaa amevaa kiatu na unyayo unaongezeka na kiatu kinafanyaje? Kinaongezeka. Alafu kuna mstari unakuja kusoma umenishangaza, unasema jamaa walikuwa hawaumwi njiani. Nani amewahi kusoma kwamba walikuwa wanaumwa? Labda ilikuwa wanatenda dhambi, lakini hakuna aliyekuwa anapata mafua. Huyo ndio Mungu. Jamaa anajiuliza wanatoa wapi jeuri ya kufanya na ngoja hiyo la ndogo. Yaani mna njaa. Alafu Mungu eti anadondosha chakula jangwani. Alafu Biblia inaita chakula cha malaika mnakula. Alafu baadaye unapata nguvu ya kufanya na. Mna kiu mwapa unatoa maji jangwani mnakunywa. Mwanadamu ni kiumbe kimoja cha ajabu. Sasa siku moja wamemkasirisha Mungu. Kumbuka narudi kwa malaika. Wamemudhi Mungu. Mungu akasema Musa, kiukweli nimechoka. Na wakati mwingine Mungu anasema amechoka amaanisha amechoka. Ila sema hawa nikiendelea kusafiri na ninyi nitakuja kuwamaliza wote. Musa anasikilizia. Akamwambia sasa nabadilisha plan. Sasa namtuma malaika aende mbele yenu. Ila nawapa tahadhari msimtie kasirani. Kwa sababu yeye ni malaika ameshika upanga wangu, yeye hata uumia. Musa nafikiri ndio mtu alikuwa anajua shughuli ya nani? Ya malaika. Kwanza Musa mwanzo kukosokoswa na malaika, alizaa katoto alafu kaenda kwenye uwepo wa Mungu, alisahau kukataeni. Alafu alipotokeza tu yuko na mke wake, tena inaonekana siku hiyo alipotaka Musa kukataeni katoto, mke akamwambia sisi kwetu watu tutaidi nini? Watoto. Alafu akajichanganya mke na katoto wanaenda mbele za Mungu. Ghafla Mungu akakutana naye njiani. Alafu Mungu alipokutana njiani, nafikiri kuangalia Musa kama rafiki yake. Mungu akanyemelea kama anataka kukafuata katoto. Yule mama ndio akagundua. Hivi unajua nitataini bila gazi. Alikaraza chini akashika jiwe akakata. Alafu akashika katika nyama akakarusha akamwambia, "Mimi ni bibi harusi wa damu yako." Ndio Mungu akagaida akasema ole wako. Na angemuua kwa sababu Biblia inasema anataka kumuua Musa mwenyewe. Kwa Musa kwa naelewa shughuli ya malaika walikuwa hawatanii. Hivi unanielewa nini ninachosema? Amen. Nataka unielewe vizuri. Ndio tutakuja hapa vizuri. Sasa wameenda mbele huko, Mungu anamwambia Musa utaenda na malaika. Ndipo Musa aliongea maneno ambayo anapenda. Akamwambia Mungu sikiliza. Kama umegaidi unataka twende na malaika. Na mimi nasema hivi. Sisi hapa hatutoki. Yaani hapa hatutoki. Wewe usikwenda nasi hapa hatutoki. Uso wako usikwenda na sisi hapa hatutoki. Usipotuchukua hatutoki. Kwa nini? Anajua shughuli ya malaika. Kwa sababu anajua dakika mbili sio nyingi. Kwa ujinga wa wana wa Israeli, malaika kazi yake anawafika wote. Na Musa aligoma ile safari mpaka Mungu akasema sawa ni mgeni. Uso wangu utakwenda nani? Nami nitawapa raha. Shangilie Bwana. Kipindi hiki tulichoko, ameamua sasa asiwe anatuma malaika kabisa. Asiwe anaongea na sisi kupitia malaika kabisa. Anataka aongee na sisi kupitia nani? Mwana. Kwa nini? Kwa sababu amemweka mrithi. Kwa nini? Ni mnao na chapa ya Mungu. Na unajua faida yake ni nini? Mwana ni mpole. Mwana ni mnyenyekevu. Mwana anasamehe. Mwana ana rehemu. Mwana ana huruma. Mwana haui. Mwana anataka kuokoa. Ni mpaka uelewe ndipo utaelewa wema wa Mungu. Bila hivyo huwezi kuelewa. Na kuna wajinga mpaka wanatamani ni Mungu nionyeshe malaika. Nionyeshe malaika. Ni mwaka msikia mtu anasema, watu wa zamani yana walikuwa wanashangaa tu malaika. Unafikiri wao wanapiga hai?
Akamuuliza Zekaria, Zekaria si mmoja alishangaa, malaika akatokeza akamwambia wewe utapata mwana ataitwa Yohana. Alafu jamaa akauliza how. Alafu iko serious, akamwambia how. Unajua bwana, angalia maswali ya Zekaria na swali la Maria. Mnakumbuka Maria alichosema? Maria alisema, litakuwaje jambo hili? Unaelewa alichokuwa anatafuta? Alafu ile jamaa niliongea lugha kama nilimwambia impossible. Yale nilimwambia haiwezekani. Yaani swali la Zekaria lilikuwa linamaanisha haiwezekani. Swali la Maria alitaka kujua namna gani. Ndio maana akajibiwa tu, Roho Mtakatifu atakuja juu yako. Akapewa formula, akasema tazama mimi ni mjakazi wa Bwana na iwe kwangu kama ulivyo sema. Ili jamaa aliposema tu hao, Mungu akaniangalia, malaika akaniangalia, akasema hivi, zeni kiendelea kuongea, ninaweza nikaja nikamsimanga na mke wake mpaka mimba ikatoka. Kwambia sasa hautaongea mpaka mtoto amezaliwa, ila kizazi utamuita Yohana. Sawa? Jamaa mtoka Zakaria vipi? Kwa sababu malaika ndio kwa shughuli yao. Hivi mwa kupiga hesabu mara ngapi wewe unazingua na kwa wengine mmezingua leo unakuja. Unajua kwa nini uliafa? Ole wako, kingekuwa kipindi cha malaika singeingia mtu. Kipindi hiki ameamua kuzungumza kupitia nani? Ambaye amemweka kuwa mrithi. Mama yule mwana alichokifanya. Mwana alipojua hicho cheo cha kuzungumza. Kwanza tukwambie labda uelewe, nataka kuonyesha huruma Yesu nini anachokifanya. Yesu ni michezo ya malaika alikuwa anaiona. Na walikuwa wanatekeleza sheria kwa sababu roho itendayo dhambi lazima ifanyaje? Ife. Na labda uelewe, malaika kama umeona mtu ana wivu. Achana na hao wana wivu eti kisa sijui kajibiwa nini anakuja anaanza kumwa TV, anavunja vunja. Afu baadaye anataka kuangalia tamthilia akavunja TV. Huo wenda wazimu sio wivu. Malaika wana wivu, na Biblia inasema wanatuonea wivu sisi mpaka wanatutamani. Yaani malaika anasema I wish ningekuwa mwanadamu. Ndivyo Biblia inavyozungumza. Na kwa sababu wana wivu, moja ya kitu kingine wana wivu nacho. Jamani, mmoja kugundua malaika wana wivu na utakatifu wa Mungu hujawahi kuona. Ukitaka kufa mapema haraka, jichanganye kwa malaika, hasa wale wanaitwa makerubi au maserafi. Wale ndio kabisa, tena wanaua hata wakohoi. Isaya siku moja amejitakasa, alikuwa mtakatifu, akaenda mbele za Mungu. Amefika mbele za Mungu, amekaa hivi, jamaa yuko vizuri kabisa. Ghafla akamwona Mungu. Unajua kilichotokea kwenye Isaya sura ya 6, asema alipokufa mfalme Uzia nilimwona nami. Akaeleza kumwona. Sasa akiwa amekaa amemwona Mungu, ghafla akajiona ni mwenye dhambi. Hakuna mtu anaweza kumsogelea Mungu akajiona mtakatifu. Wewe ndio uko shuhuda fulani, mwaka fulani. Niliombaga tumaombi fulani, sitakuja kumjia ujingo. Yaani nilikuwa nimekaa kwenye uwepo fulani nikahisi, yaani sasa utakatifu nimefika sawa refu za juu kwa Mungu. Wakati ndio huu. Kwa sababu kinyacho usikuchukua kipindi hiki mimi nitakuja kukosea huko mbele, nichukue sasa hivi. Yaani ndio niko vizuri. Na Mungu akaona ngoja anisaidie. Usiku nimelala nikaona kama ndoto, sikuwa ndoto au maono. Nikaona nimepelekwa sehemu kuna ziwa kubwa. Alafu nimefika tu kwenye ile ziwa, kuna nguvu kama inanivuta, imenidaka, inanipeleka kwenye ile ziwa. Yaani wakati nawaza hiki ni kitu gani? Ghafla nikaona katikati ya ziwa kuna kitu cheusi kinainuka namna hii. Alafu aliinuka mnyama sijawahi kumuona hata kwenye picha. Mnyama la ajabu. Alafu linakuja kama kunipokea. Alafu akili ikaniambia hili ziwa ndio jehanamu, na huyu ni shetani ndio nakwenda hivi. Alafu najaribu kurudi siwezi. Ila ile nguvu inafanyaje? Na naposogea jamaa ndio ninapozidi kuja, alafu ninafungua mdomo kubwa. Ninatisha. Nilipiga kelele fulani. Kumbe ile kelele nimeipiga live ya kawaida. Nimeipiga kelele mpaka watu wamekumbuka bwana.
mzee yuko pembeni kavaa taulo, mama kashika kanga, dada zangu wote kichanga kizima kimezunguka, nimeloa mwili mzima jasho. Wananiuliza nini? Hivi mtumishi wenu hadi leo sijawahi kusema kile. Niwaambia tunafikiri usingizi usingizi. Ila naona. Nikasema sitakuja kurudia. Unajua kwa nini? Sasa mimi niliona upande wa pili. Ndio nilikuja kuelewa Isaya. Hakuna anayeweza kumsogelea Mungu. Yaani Mungu anazidi kumsogelea ndio anajiona yule mchafu. Na ndivyo ambavyo anajiona mfano. Ndio maana alilia akasema, "Ole wangu. Nimemwona Mungu alafu akakumbuka dhambi yake iko kwenye mdomo. Mtu mwenye midomo michafu. Bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi." Endelea. Basi tukikaribia kiti cha neema, kiti cha neema kwa ujasiri tupewe neema ya na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Endelea. Mesha. Lakini utaenda kusoma sura ya 4. Anachomaanisha anasema Yesu akataka awe dalali. Naomba nitumie lugha. Sitaki kusema kuhani ili leo nielewe. Akataka kuwa dalali. Yaani akataka kuwa mediator kati yetu sisi na Mungu. Badala ya Mungu kutumia manabii ili ndio wawe wanawasiliana na sisi. Badala ya Mungu kutumia malaika ili wawasiliane na sisi. Yesu akasema no, nataka manabii watoke, malaika watoke, naenda mimi kukaa. Na yeye akisema anakuja kukaa, maana yake atalazimika awe mwanadamu. Kwa hiyo akaja akakaa katikati hapo. Akawaondoa kina Haruni makuhani, akawaondoa malaika, akawaondoa manabii, akaja yeye akasimama katikati. Na ilimpasa awe mwanadamu kama sisi, akae kama sisi, ale kama sisi, afanye kazi kama sisi, achoke kama sisi, aumie na kuugua kama sisi, ili tu afanye na kutimiza hiyo kazi. Alafu yeye akajaribiwa katika mambo yote, hebu sema mambo yote. Mambo yote. Yeye hakutenda dhambi. Alafu kwa sababu hakutenda dhambi, ni aliyefanya kosa asiseme, atoe ushahidi. Ndio maana yule neno akamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda. Umeelewa neno la ushuhuda? Huyu ni wakili. Mimi nimeua. Mimi nimepora, nimekaba mtu. Mimi nimefanya makosa, nimekwepa kodi, nimefanya vitu vibaya, ninatakiwa kushtakiwa na kufungwa. Alafu kuna washitaki, alafu kuna hakimu. Mtu pekee ninayetakiwa kumwambia ukweli wa maisha yangu ni wakili. Na wakili yote lazima atakata, sema naomba, nataka niende nikakutetee kesi yako, jieleze. Kwa hiyo ule ushuhuda nataka useme ndio neno langu la ushuhuda. Nitamwambia mzee, sikiliza. Pamoja na kwamba kule nimekataa nje huko, ila ukweli wangu mimi nimeiba, nimefanya hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi. Akiambiwa ukweli anayachukua yale maneno anayapeleka kwenye kiti cha hukumu. Anaenda kumwambia Mungu, mtuhumiwa wangu kaiba, kazini, kafanya ubaya huu na huu na huu. Na adhabu inatangazwa, anatakiwa kufa. Alafu ndipo Yesu anachukua damu yake, inaanza kusema, kwa kupigwa kwangu, amepona. Ndiyo maana wakamshinda shetani. Tunachomshinda shetani, tunamshinda kwenye mahakama halali mbinguni. Anakosa cha kusema. Sasa kuna umepigwa wewe kasema nimepigwa kwa ajili yake. Biashara mbishi. Ndiyo Mungu anataka huyo ndiye awe njia peke yake. Ndiyo maana tukiwaambia wale watu zamani, Yesu msimuongezeka kitu kingine. Yeye peke yake ndiye ana sifa. Sasa bahati mbaya watu wanafikiri wanaweza wakaenda kwa Mungu kwa njia nyingine. Mwambie jirani yako hizo haziwezekani. Sasa unaweza kuandika mambo haya kadhaa. Nini kinachomfanya Yesu awe bora? Kuna mada nataka niongee kwa hii session ya kwanza ili uelewe vizuri. Yeye ni mrithi. Waebrania sura ya kwanza mstari wa pili utaiona. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 17 utaona maelezo. Jambo la pili, yeye ndiye aliyefanya ulimwengu, yeye aliumba ulimwengu. Sura hizo hizo nilizozitaja. Yeye ni Mungu wa utukufu, ni Ibrania sura ya kwanza mstari wa 3 na Wakolosai hizo hizo sura ya kwanza 15 hadi 17. Lakini yeye amerithi jina.
Kwa lugha nyingine, jina hilo la utukufu wa Urithi ni mstari wa 4. Kipengele kingine ambacho ni muhimu sana nataka kukiongelea, ambacho kwa kweli Mungu anisaidie ukielewe, Biblia inamtaja Yesu kama mzaliwa wa kwanza. Naomba wote tuseme Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Sasa unaweza ukashangaa kule nimesema. Ukiweza kwamba una spidi nzuri, andika hiyo mistari. Kuna zaidi ya mistari 100 kwenye Biblia inayomtaja Yesu kama mzaliwa wa kwanza. Iko Agano la Kale na Jipya. Mimi nimechambua hiyo michache. Sasa sijui kama tunaweza tukakukuruka midaka. Lakini hili uelewe, ukiandika hiyo naomba nisikilize. Kwa sababu nataka kuongea kitu muhimu sana. Moja ya title ambayo napendaga kuifundisha na kusema ni uzaliwa wa kwanza wa Yesu. Wangapi hapa ni wazaliwa wa kwanza? Wow. Ukiweza kuandika, ukiweza kuandika, naomba kwanza uandike andiko Mwanzo sura ya 10. Mwanzo sura ya 10 nikuonyeshe kitu. Alafu utaturudisha hapo tena. Mstari wa 6. Kuna mtu anaweza kusema huyu Petro ni sasa hivi ni kama hayupo tena. Mungu alifuta kabisa. Sababu ukana anakuja kuzaa watoto wengine 10. Na naomba nisahihishe kitu fulani. Usije ukakubali mtu au wewe uje useme Afrika tulilaaniwa. Sisi hatujalaaniwa. Tena lile aliyo alikuwa ni tena. Wangapo umekusoma Nuhu alipoamka kutoka kwenye ulevi wake? Kama umesoma kwa makini, si wewe unajua Hamu ndiye alimchungulia uchi wa mbaya. Lakini naomba nikwambie aliyemchungulia Nuhu alikuwa ni mjukuu wake anaitwa Kenani. Sio Hamu. Ila ujinga wa Kenani alipochungulia akatosheka ile video akaenda kumuita baba yake Hamu. Kwa hiyo wakaenda baba naye baba akaanza kuenjoy. Nuhu alipoamka moja kwa moja laana alimwangushia Kenani. Akasema na laaniwe Kenani. Hakulaaniwa Hamu. Kuna mtu kanikodolea jicho mpaka usingizi uishe. Alimwambia kitu kipya ndani yako kiona. Hebu sema amelaaniwa Kenani, sio Nuhu, sio Hamu. Sasa nisikilize vizuri. Huyu Hamu huyu ndiye aliyemzaa Misri. Na Misri ndiyo ilikuwa empire ya kwanza kutawala dunia. Yaani unavyoiona Marekani ndio anayojifanya mjanja, hajawahi kufikia hata roho ya nguvu na ubabe wa nani? Wa Misri. Ndio walikuwa watu wa kwanza. Mifumo ya elimu, umwagiliaji, mifumo ya madawa na vitu vingine tunavyotumia sasa hivi, Misri ndio alianza. Hadi kuandika nafikiri ni wa Misri. Pale maana historia kubwa ni Mungu tu aliyopiga. Hawa jamaa walikuwa na kitu kimoja kibaya sana juu ya wazaliwa wa kwanza. Naomba usikilize vizuri kabisa. Walikuwa na kitu kibaya mno juu ya wazaliwa wa kwanza. Lengo langu nataka ni kuconnect baadaye uje uelewe kwa nini Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza. Hawa jamaa walikuwa wanaamini mzaliwa yeyote wa kwanza ndiye baraka ya familia. Na nafikiri hadi sisi tunaamini hivyo. Ili upate kitu inabidi uangaike, utaabike. Mimi nilikuwa nataka yangu moja, sitajua kwa sababu mtu mmoja alifundisha. Yule bro wangu tulianza kuishi pamoja, ndiye aliyenilea mimi kwenye huduma ya nyumbani. Alafu kuna siri nilielewa, ngoja nijisifie kidogo. Kuna siri nilielewa juu ya Mungu tunayemwabudu, ambaye yeye alielewa, lakini njia ikapishana ya namna ya kupata vitu. Nakumbuka imefika siku ya Jumapili tumetoka kwenye huduma. Unajua ile zile huduma. Umefanya huduma kwa Mungu na kuongoza, ukaenda uliko nako mpe huyu. Yaani uovu mkubwa namna hii kwa watu. Hivi unaweza kumwambia Mungu? Yaani kwa kweli mimi namwita Mungu alafu namwita Mungu muovu. Na nazungumza hivyo, utafanyaje uovu mkubwa namna hii kwa watu? Alafu kwa position wewe unapompokea Yesu ni zaidi ya nani? Musa ambaye Mungu aliwahi kumpa ofa, akamwambia Musa sikiliza.
mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, Israeli na wao wote. Sasa umetenda dhambi. Alafu Musa akamfuata Mungu akamwambia, Mungu sikiliza, ukiwaua hawa watu, watu hawata tusema sisi, watakusema wewe. Watasema Mungu wa hawa, Mungu wa wana wa Israeli ni katili, amewatoa Israeli Misri aje awaue jangwani. Yoni jina lako litatukanwa. Alafu Mungu akasema ila kweli. Mungu mwenyewe, Mungu ni Mungu wa itifaki. Sio kama Musa alikuwa anamshauri Mungu, yaani Mungu ana hekima zake fulani. Alikuwa anampa Mungu Musa aone kiwango chake cha moyo kipoje. Kwa hiyo Mungu ananyamaza kimya aone. Huwa anasemanga Mungu, usije ukakosea hilo jambo ukalileta kwangu. Uniambie ambwene, ondoka Dodoma, nataka nikafike kwa Dodoma, alafu Dodoma yote nitakupa Dodoma, bado unachelewa. Shughulika nao watesi wangu. Lakini Musa, unamwona anachosema, anaomba rehema kwa watu, sio kwa kuwajali watu, kwa kumjali Mungu, jina lako litachafuka, watu watakusema vibaya wewe. Alafu kwenye Waebrania anasema Musa kwa mwaminifu sana kwenye nyumba yote ya Mungu bila kuwa mtumishi. Yesu ni mwana, alafu eti katufanya sisi tuwe wana. Mimi sikubali. Hii tabu tunayopitia ni kwa sababu hatujamjua Yesu. Yaani shida iko hapo. Kama Biblia inatuambia hivi, alafu Musa alifanikiwa. Hivi unajua jamani alifanikiwa. Jamaa mbaya anakufa mpaka watu wanagombana. Unajua Musa alipokufa hivi kwa Shetani akafika cha anautaka mwili wa Musa. Alafu Mikaeli akafika naye cha anautaka mwili wa Musa. Zikakunjwa. Ambacho amjui Mikaeli alikumutwa makoli si mazuri tu. Natumia lugha kigumu elewa. Mikaeli Biblia inasema pamoja na ukuu wake ya kudhubutu kumlaumu Shetani, ila ilibidi akate rufaa aseme Bwana na akukemee. Na hawajawahi kuishia hapo. Mikaeli amegombana tena Shetani mara nyingine kwenye kitabu cha Zekaria nafikiri. Wakati yule kuhani anabadilishwa vazi, Shetani alienda akasema huyu hafai kuwa kuhani, mchafu sana yule. Ndio mbele jamani natushika kimi kiukweli kweli, na ninasema kwa kweli. Alafu Mikaeli akaja pia akamwambia Bwana na akukemee. Alafu wote wakina Musa hawakuwa na ufunuo tulionao sisi kuhusu Yesu. Hapo mimi ndio napochoka. Biblia inachozungumza kuhusu Yesu agano jipya na namna alivyo mkuu na namna alivyo na faida kwetu. Kama tungekosea leo Musa atokee azaliwe kipindi, yaani wewe mchukue Musa azaliwe sasa hivi, kwa ile revelation yake ndogo kuhusu Yesu tungekimbia. Kama aliweza kugawanya bahari ya Shamu bila jina la Yesu akatumia fimbo, unafikiri angefanya nini akiwa na jina la Yesu? Labda unielewe. Kama aliweza kupiga mavumbi yakageuka kuwa chawa kwa fimbo, je, alikuwa na jina la Yesu angefanya nini? Kama aliweza kuenda kwa Mungu na kumwambia Baba, tunaongea sana, mimi nimekumisi, nataka nikuone angalau, alafu Mungu akamwambia nataka kuniona, sawa, ila shida yangu ni kwamba hakuna mwanadamu anayeniona akiwa hai, hapo naomba kifo, unataka pata kuniona? Akasema ndio. Akamwambia basi utaniona umbo. Alafu Musa akafanikiwa kumwona Mungu kwa nyuma kwa gongo, mpaka akabadilika akawa anawaka kwa utukufu. Alafu hana jina la nani? La Yesu. Hana Yesu. Yesu alienda msalabani. Je, Musa angekuwa na jina la Yesu, nafikiri angekuwa naendaje mbele za Mungu kwa jina la nani? La Yesu. Sijui kama naongea tu na watu wanaelewa nini nachosema. Najua leo siongei mambo ya misiri kumpiga kwala ya Shetani, lakini nakwambia kitu ambacho kama utakidigest vizuri unaweza kupata kitu fulani. Alafu huyu Yesu atikaandikwa humu, shida ni uvivu wa kukosa bidii. Yuko humu, yaani ni swala la kukaa
na kusema mimi nataka nimtafute kwenye maandiko Yesu ni nani, mpaka awe na umuhimu hivi. Ndio maana Biblia inasema akina Musa akina Ibrahimu walipomwona Yesu kwa maono, kwa namna ya rohoni, walimwambia Mungu tunamtaka, sema haiwezekani nyinyi mkamilishwe, haiwezekani nyinyi mfaidi peke yenu. Mungu akawa anakuwazia wewe ukamilishwe pamoja na kina Musa. Kwa hiyo akazuia, ndio maana Biblia inasema hawakukiona wala hawakupokea kile walichokitarajia. Usifikiri eti kwa ni kitu gani?
aliona faida ya Yesu na ubora na uzuri Yesu atakapokuja kufanya, akaona kwani tabu ni nini? Vua kwa ukatabiri jamani, kavua nikaingia barabarani. Alafu hizo Biblia inasema Mungu akutaka wao wakamilishe pasipo sisi, kwa kuwa alituwekea sisi kitu kilicho bora zaidi. Huo ubora tunao? Muulize jirani yako, ubora wa Yesu nao? Sijui kama kuna mtu atarajua nini tunachokiongea. Mungu tusaidie. Wanapo naona wivu, yani wivu tu kwamba hivi na kwama wapi? Na nikwambie hivi, usipomjua, unajua kinachotokea ni nini? Hata kuomba utaomba vibaya. Na hiki tumekuja kujifunza na nimeiona kabisa, maombi ya kuomba nje ya kumjua Yesu hayawezi kuwa ya ukweli. Kwa sababu jamaa mmoja aliwepo ni surprise. Bahati mbaya amjui Kinyakyusa, mtu mnajua ndio mgenielewa, labda atanielewa mwaka wa 70. Tumekaa na mtu kanisani, walimu kama Mwalimu Nyambo wanafundisha Roho Mtakatifu. Kumbe yule jamaa anavyoelewa Roho Mtakatifu ni tofauti. Yaani jamaa alikuwa na Roho Mtakatifu wa kwake kabisa, hajawahi kuwepo duniani. Kinyakyusa Roho Mtakatifu anaita mbepo mwekeni, yaani kama upepo mtakatifu. Kumbe yeye kila upepo ukivuma anaona ndio Roho Mtakatifu. Sasa siku moja nipo naye kwenye maombi, tumejifungia. Naomba sasa tuombe Roho Mtakatifu. Jamaa akasimai, akacheka, akafurahi. Yaani mpaka sisi tuliokuwa pale tukafurahi kwamba ndugu yetu kuna jambo anataka kushare. Alafu mko siku ya pili, siku ya tatu ya maombi, tukamuuliza Fredi, mbona unafurahi Mungu? Una jambo gani? Akasema nina ushuhuda mkubwa sana. Roho Mtakatifu alichokifanya wiki hii sijawahi kukiona. Sasa unajua unajaribu kutulia kwa sababu mko kwanza kwenye maombi, ndugu anataka kutoa ushuhuda. Akasema alichoyafanya mahindi na migomba. Mimi nikasema mahindi na migomba yamefanyaje? Akasema Roho Mtakatifu ni hatari. Akikasirika. Hatari. Kila kitu kililala chini. Takilala chini mimi. Yaani kuipata na angaipanaye kutaka kujua. Alafu mko kwenye maombi kumbuka, mmejifungia. Alafu mbaya mnaombea mkuta, leo tunamwombea Nyambo kwa mfano. Alafu na watu wana elimu. Ndio nikamwambia pana, nilikuwa naongoza ibada mimi nikamwambia friend tuambie ukweli. Kwani Roho Mtakatifu uliyemuona ni upi? Fredi akasema, wewe hujaona upepo ulivyoamrisha Mungu. Sasa kwa hiyo yale mahindi kuanguka, sababu ulipita upepo ulivunja miti. Yale mahindi kuanguka ndio Roho Mtakatifu. Akasema yeye. Kwa hiyo miaka yote tangu umeokoka, kwenye akili yako Roho Mtakatifu ndio huyo. Asema kwani ni nini sasa? Sasa nataka kupiga hesabu. Huyu tulipokuwa tukisema tuombee kitu fulani hata kitaja Roho Mtakatifu. Unafikiri hayo maombi yanaenda wapi? Mimi naelewa nini ninachosema. Na ndio maana naona tunapotaka kuwekeza kwenye watu wasome neno la Mungu, ili ndio linalobadilisha lugha ya mtu hata kuomba, anajua anachoomba. Na ndio maana maombi yanakuwa mgumu, kwa sababu kwanza kuona maombi ni magumu, unakosa maneno ya kuomba. Ni kwa sababu hujui nini unachotakiwa uombe. Alafu niwaambie, Mungu ni Mungu wa itifaki. Labda mjanielewa. Mambo masikio ndio mjanielewa. Mnyakyusa ukimpa kitu, yaani ukimpa kitu, kwa hiyo jichanganye siku moja, mpelekee shati. Peleka tu shati. Ukimkabidhi ile shati, kama una kirekodi sauti, kakiache hapo. Alafu ndio usikie atakachoongea ukiondoka. Ndio utajua ile shati limepokelewa au halijapokelewa. Kwa nini? Na sio Mnyakyusa tu. Chochote unachokifanya huwa kina tafsiri unavyomchukulia mtu. Labda hujanielewa. Nenda ukweli sasa, wengi hapa hapa. Nenda ukweli. Siku ya kwanza ndio umeenda kujitambulisha.
Alafu uwe makini, siku mtakapokuja kwenda kule kutambulishwa au kujitambulisha, mpange makini, utakuja kugundua cha kwanza watu wanaangalia kuanzia chini. Wanapanda juu, raundi ya kwanza wanashuka tena, alafu wanapanda juu. Alafu pale ndio utakapoelewa kama umepokelewa au haujapokelewa. Kwa nini? Kuanzia unavyojionyesha na unachokifanya kitatafsiri wewe unavyomchukulia mtu. Sisi ni watumishi, tunakaa kwenye huduma ndio tunaelewa. Kuna sehemu mimi najua kabisa nimepokelewa, na nikipokelewa hata huduma huwa inafanyika vizuri. Kuna sehemu najua kabisa hapa sijapokelewa. Nilipoanza kuimba nilienda Tunduma. Kwa mara ya kwanza nilienda Tunduma. Kumbe wale watu wanapiga simu wanafikiri ni Ambwene, wakisikiliza nyimbo ni Bonge na Nidude fulani ambao na watu walipotangaza walikutana. Alafu tumefika Tunduma kipindi cha kipanda Tawakali. Tukakutana na msafara unakuja kumpokea Ambwene. Sitakuja kusahau ya mwisho. Wamekuja kumpokea Ambwene. Kuna msururu na uona wameshika wanashangilia, yaani wamewaleta wale wanakwaya wale. Tulivyoshuka nakumbuka nilisikia sauti mtu anauliza, sasa amekutanguliza nini, yeye yuko wapi? Unasemaje kuuliza swali hilo? Mimi kabili ni wapi? Wewe unafahamu Maseba, lazima ni mwai Maseba sikia kajibu. Ukasema yeye anakuja asiwe na wasiwasi. Wakasema twendeni. Mimi mtumishi najua tulichofanyiwa siku hiyo. Walituchukua tukaenda kula foreni, zile foreni mkutano ile ya nani Ambwene kapanga foreni ya kuchota chakula, na inabidi uvumilie mara unasukumwa pale, ah sogea wewe, mbona unachangulia hapo, sogea. Unajua wapendwa, kwenye chakula usikufikiri unaogopa, hata kama ni mkutano wa nje watakusukuma. Kikakipa chakula tukapelekwa mahali pa kulala, tulienda kulala stop. Anasubiriwa Ambwene, alafu tunaambiwa Ambwene akija tulala hoteli ile. Kulikuwa na hoteli moja tena, yule jamaa alikuwa mwimbaji wa gospel, alikuwa anafanya biashara, ndio ilikuwa hoteli ya kwanza kali Tunduma kipindi hicho. Nikalala stone. Kesho yake Ambwene ajaje, kwa sababu ile mkutano tulikuwa siku mbili kabla. Ambwene ajaje, shughuli kaendelea. Unajaribu kuangalia usoni, labda wagundue kwamba Ambwene ndio huyu. Hakuna anayetuheshimu wala hakuna anayetujali. Sasa inawezekana labda tulivyovaa kuna namna tuitafsirika, au mwili walitegemea lijibu fulani. Sababu mimi nimetoa baba mjaribu nimtaje na miaka 17 kwa mdogo. Sasa ukisikiliza wimbo yale kakijana kile kametokeza, yani Mungu alikuja kutupa heshima. Tumeenda mpaka mkutanoni, Ambwene kawekewa kiti kule juu, alafu sisi wa matukio kipindi cha zile ma stage show kwa Ambwene tuko kule nyuma ya mkutano. Alafu tukawaambia nyinyi msijali, atawa surprise, yani ule mtu wa kuimba kufika mwiteni, watu wamejaa. Ndio akasema taarifa tulizo nazo kwamba mtumishi yuko katikati yetu, tusimame. Watu wakasimama. Na itakuwa ni surprise aje hivi. Unajua mpaka nimeenda nimeshika maiki pale, unajua akanicheza nikale kakunengua, na nikaona ngoja niimbe kapela. Dunia nitapita, ndio nashangaa hii panaanza kubadilika. Alafu Mungu alipo waajabu, kidharauliwa anaachiliana utukufu wake. Wingu likazuka, wa we, hakuna raha kama nguvu za Mungu zikishuka. Ndio natoka hapo, kila mtu anajifanya tish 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 tish. Alafu nikapelekwa kulala, nikasema siwezi kulala peke yangu sehemu nzuri, nalala na wafuasi wangu. Kama mnataka wote tulale kwenye hoteli, tunapelekwa wote kwenye hoteli yenye hazi nayo fanana. Kwa nini? Watu huwa wanatafsiri kulingana na. Sasa jichanganye uende vibaya kwa Mungu. Moja kwanza kwa Mungu niseme mbali. Nenda mbele ya mfalme, alafu nenda kiasara sana. Yeye atakutafsiri.
Ndio maana kuna msafara, kuna mithali moja Sulemani anaonya, anasema ukiwa mbele ya mfalme usiongee. Hivi unajua kuna watu wakiongea biashara imeisha. Yaani msije mkakosea, mwambie tunaomba useme neno ninyi amwelewe. Umewahi kwenda na rafiki yako sehemu alafu ukamwangalia ukamwona wa kiroho kuliko wewe, alafu badala ya wakupe wewe kuombe wanamnyanyua yeye, na unamjua kabisa huyu muoga. Niliendaga na mtu sehemu akamwambia atulishe neno, nikakuna afu jamaa akasema amina. Nakumbuka hadi leo jamaa, nikamuuliza ndugu, utalisha neno wewe? Akasema Mungu atamsaidia. Sasa uwezi ukamwambia hapana, sababu naye ni mtumishi. Jamaa alisimama akasoma neno, ufungue kitabu, alafu akaongea simple, kama mlivyosikia Bwana abariki neno lake. Jamaa akakaa, baadaye namuuliza sasa umefanya nini? Akasema nilijiandaa mtumishi, ila nilipofika pale yakafutika yote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunahitaji kujipanga kwenda kwa Mungu tukiwa tunajua hata lugha ya kuzungumza naye. Wewe unafika, huwa nawazaga hivi, mimi nikienda kwa president, hivi unajua nitakapokuwa najitambulisha. Jamani, jaribu siku moja nenda kajieleze kwa Mungu kwa heshima na adabu. Utaona kitu cha ajabu hujawahi kukiona. Lakini yale maombi ya kuomba tuko chooni, eti kwa kuwa Mungu anasikia kila mahali. Ndio naenda kuomba chooni na piga mswaki. Ni kweli anasikia na angalia yake vitu vingine, lakini kuna heshima huwezi kufanana na mtu ambaye ameamua kwenda mbele za Mungu kwa adabu. Huwezi kufanana. Sio kama naeleweka ninachoongea. Nimepata neema ya kupata tumwaliko mtu. Jamani, unaweza ukamtukana rais kama ni mwanaharakati, ukamtukana unamjua wewe, ukaongea mbovu unazozijua, lakini wale watu kukutana naye hivi, kwanza unajua naye anayekufanya uwe na adabu ni nani? Kuna wale jamaa fulani hawaonekanagi yani kama wao. Hebu simama ndani fulani nikuonyeshe kitu. Ningekuwa mnaangaliaga TV mnaweza mkakumbuka tukio moja. Kuna pasta mmoja rafiki yangu alifanyiwa kitu wakati yuko marehemu Magufuli. Wachungaji walibamba mzee wa watu sekwa na kwenda watu. Akamwona yule mchungaji akanyosha mkono hivi. Ah. Yaani kuna jamaa kalipita hapo katikati kalifanya kitu. Yaani kalifanya hivi. Sasa nilikuwa naangalia ile tukio kwenye TV. Nikaona mwangalio ni pasta wakati yule kijana anafanya hivi. Niliona sura ya yule pastor inatanuka. Na kwa tukio hili nilipita pa, na iko clip ya YouTube hadi leo. Na mimi ni mdadisi. Nikaja nikamuuliza pastor, ulijisikia vibaya sana pale? Akasema nafikiri nilijisikia vibaya. Akasema wale wanaomzunguka rais sio watu. Vile ni vyuma. Yaani kama vile unaona hapa, alinilinya nilitaka kulia. Yaani ile pa. Naomba vyuma nasema wamkoma wale watu wao. Sasa huyo pande zote adabu yake itaanzia kwa nani? Na ndicho kwa Brandia ninachotaka kutuonyesha kwamba ukianza kuona tunaongea habari za malaika na manabii na nani? Na ule ukali uliofanyika, nataka tuende mbele za Mungu kwa hofu na kwa kumheshimu. Kwa nini? Kwa sababu makerubi wenyewe wanapomheshimu Mungu sio kawaida. Bado nimeelekea tu mfano mwingine. Nikiwa Dodoma hapa, chuo tena cha Wayudo, Wayudo mwenyewe ulio kufanyika mkutano wa kanisa moja kubwa, nikaitwa ukumbi gani ule mkubwa, kaitwa pale. Sasa hivi ndio wakajichanganya kujifanya kujishusha, nikachanganywa kwenye foreign tena huko wachungaji. Niko na Joel Mwaka ndio yuko mikononi mwangu baada ya jadilikana. Niko na waimbaji kama wangapi, mawapigaji wachache.
alitokea pasta mmoja ambaye anapenda huduma yangu. Nilikuwa mkutano wa wachungaji. Mimi simekaa kwenye chakula kushika sahani yangu. Yule pasta alitokea kwa nyuma akaingiza mikono yake huko. Alipokuwa yeye ndiye anakupenda akanyanyua hivi. Kwa miguu ikabaki naelewa. Nataka nikuonyeshe watu wanaotuzunguka wale ndio wanatunzaga heshima ya mtu. Unajua yule alikuja. Alikuja yule pasta. Akamwambia mochi. Afu akamwambia pasta njoo tuongee. Akamwambia ni siku nyingine mzee shukuru. Tuko mbele za watu. Uwezi kumfanyia glory hivi sisi kina heshima. Tunaelewana tunani? Itifaki yeye anaona kitu kilichofanyika kiwezi kufanyika yeye akiwepo. Na ndivyo hata malaika wanatamani kutudhuru. Tunapoingia mbele za Mungu ovyo ovyo. Neema tuliyopewa kwenda mbele za Mungu haimaanishi twende ovyo ovyo. Si kama naongea na mtu. Amen. Hivi naongea na mtu huko ndani. Unamwadresi vipi Mungu? Unaendaje mbele za Yesu aliyekufa kwa ajili yako? Unaendaje? Unamchukuliaje kwa mfano? Unamwona wa kawaida? Au unataka kumbushie zile za zamani alichomfanyia Abia na nani yule watoto wa Haruni? Aliwaambia hivi, madhabahuni msilete moto mwingine. Alafu kama siku ile ilala, na inasemekana walilewa watoto wa Haruni kabisa. Sababu Mungu aliwaambia moto wa kuchomea sadaka nitauleta mbinguni, kutoka mbinguni. Alafu ninyi mtautunza usizimike. Jamaa wakalala siku moja. Walipolala wanaamka asubuhi wakakuta moto umezimika. Musa ajui, baba yao Haruni ajui. Jamaa wakajadiliana tunafanyaje. Tena bora wangeenda kumwambia baba yao au wangemwambia Musa moto umezimika, tusaidie. Tunafanyaje kwa sababu itifaki ya Mungu hatuijui. Wao wakajadiliana wakasema, kwani ule moto hauchomi? Na huwa nyumbani hauchomi. Wakaenda kuchukua moto wao nyumbani wakaja nao madhabahuni. Alafu Mungu akawasubiri, wakavuka geti la kwanza, kawaangalia, wakavuka geti la pili. Walipoingia patakatifu, Biblia inaongea kitu cha ajabu, wakafa wote. Kwa sababu Mungu sasa angalia, wao wameleta moto wa kigeni, Mungu akashusha moto wake. Moto wa Mungu ukaja ukala moto wa kigeni, alafu ukawala na waliobeba ule moto. Alafu Biblia sema waliungua wakafa pale pale, ila nguo hazikuungua. Na waliwabeba kwa kutumia nguo. Ile jamaa waliungua walitoka mkaa. Mpaka Musa anamwambia Haruni, omba. Haruni aliongea kwa nini na jamaa akasema, Mungu anakufadhaisha. Mtaombaje nimepoteza watoto wawili? Sistahili hata kuomba. Kwa nini wamekosea itifaki ya kuja? Tena kufika hata patakatifu kwa patakatifu. Walienda patakatifu wakafia. Mimi wanaogopaga wakati mwingine sema, sasa sisi tutapotaje kama tunaweza tukajifanyia tu chochote? Kinachotuua hatujali. Tunakuja ibadani hatujali. Tunakuja kwenye kuimba hatujali. Kwenye kuhubiri hatujali. Kwenye maombi hatujali. Ibadani hatujali. Hata tunavyovaa hatujali. Niwaambia watu wezi, kama nguo uwezi kuvaa kwa wakwe zako, unavaaje kanisani? Yaani ile nguo ambayo unajua kabisa hii siwezi kuvaa. Ukivaa kwa maana yako unamdharau Mungu, umemweka yani hafai hata kwa wakwe zako, yuko chini. Alafu tunataka kutoboa. Ndio maana hatufanikiwi. Sio kwa sababu Yesu hana nguvu, ila kwa sababu sisi hatujali. Na tukiendelea hivi niwaambie, hatutafanikiwa kabisa. Na mimi kinachonitisha ni namna watu wa upande wa pili wanavyojipamba. Sijui kama macho yenu yamefunguka, mnaona vizuri. Wangapo wanaona upepo unavyoenda? Ndio kwanza asubuhi atakayetoboa, atakayefanikiwa ni mtu ambaye ameamua kumtafuta Yesu na kumfahamu vizuri. Lakini itafika mahali ambapo mtabaguliwa kwa sababu ya majina yenu. Naitwa nani? John Ambingile.
hapembeni hata kama una sifa. Mbingu ndio zinaweza zikafanya kitu. Mbingu ambazo ziliwahi kuwasearch watu ambao hawakuwepo hemani, alafu Mungu akawatafuta wakasimama kwenye nafasi. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Naomba niseme, ukipata nafasi ya kutumika, jali utumishi, hata kama ni mdogo, jali. Ukipata nafasi ya kuomba, hata kama ni maneno machache, jali. Ukipata nafasi ya kusifu kama hivi kuimba, jali. Na usifanye kama unamjali mtu, jali, yani jali kile kitu unachokifanya. Mungu alivyo au madhabahu zilivyo huwa zinamtafsiri mtu na zinamjuaga mtu nani na gani na nani si gani. Hizi madhabahu hizi huwa zinafanya kama mambo mawili, tunazinaga mambo mengi. Isipokubariki inakulala. Isipokuinua inakushusha. Isipokunawilisha utapauka. Yaani utapauka mpaka utanani. Kwa maana wahurumianga hawa wapiga nani? Wapiga ni nani? Kama kuna watu wanawahurumianga ni hawa. Kwa sababu wengi wachache sana. Kwa maana mheshimu sana kukuta mpigaji na jari. Ila nawahurumianga sana mpigaji. Kwa sababu kama kuna watu wanajuangi nini kinachoendeleaga ni wapigaji. Alafu kwa sababu kanisani tunakuja, time tunapoteza, kila kitu tunafanya lakini hatuyani. Sasa hapo maana ni jamaa akauliza, sisi je tutapataje kuona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hebu simama tena. Sasa hivi nimesikia sana. Nafikiri tunahitaji kuspend muda mwingi kumtafuta Mungu na kuomba rehema kwenye mambo mengi sana ambayo tumeshaharibu. Mengine tunafahamu, mengine hatufahamu. Alafu kuna mengine mpaka tunahisi ni halali. Siku moja nilipata kwa ufunuo fulani wakati naandaa ibada hiyo mwaka jana. Kuna na Mungu alikuja Dodoma kumtumisha, alikuwa ameandaa maombi. Yaani imebaki wiki moja siku mbili. Nawaambia watumishi mpaka wanacheka. Yaani ibada inanidai milioni 68. Ilikuwa 68. Ilikuwa 88. Yaani nina deficit ya milioni 88. Alafu kamati imeshafanya kila kitu. Imefika mwisho. Alafu Dodoma kuna maombi zilibaki wiki mbili. Wiki mbili ambazo nikimaliza nikaspend huko maraki na baki wiki moja. Ngoja nikupe kaka ushuhuda ndio utaelewa. Nakumbuka nimekaa sielewi nini kitaenda. Alafu nikawaza, mwalimu yangu ameandaa maombi alafu nataka nikahudumu. Nikajipa assignment ya kumkumbuka Mungu mambo aliyowahi kunifanyia kwenye maisha yangu. Alafu hii ni huduma, nikasema haiwezekani. Ngoja mimi nijali jambo la Mungu. Alafu na uhakika. Siwezi kujali cha Mungu alafu Mungu asijali cha kwangu. Nakumbuka niliingia simu ya jambo ananiambia, mtumishi utakuja. Hivyo najua mtu akikwambia ni kama anakuambia tutafute namna nyingine, nikamwambia nakuja. Akasema tu Mungu akubariki. Nikaja Dodoma. Alafu nakumbuka nimesimama madhabahu nikaongea kama utani. Nikasema mimi nitatumika, nimemwachia Mungu atatafuta hizo hela.
Jamani 88 si ni nyumba hiyo Edma. Si nyumba kali sana. Tunaweza kununua na KSG kama ukibana vizuri matofali. Alafu wiki mbili baada. Na ile huduma kama kuna kitu Mungu alinifundisha vitu vingi ni ile. Sikujiona kama nimekuja kuhudumu, mimi ile huduma nilikuja kuhudumia. Na sikumwambia mtu yeyote nini nilichopokea siku ile. Nimeondoka nimefika ndani matatu. Alafu Jumanne sina hata nguvu za kutoka. Yaani hata nikitoka. Unajua kuna wakati unachanganyikiwa mpaka unatoka tu ili uonekane uko busy, lakini kiukweli hakuna cha maana unachoenda kufanya. Ndio mwisho gongo na boda boda bure. Nikaanza kwanza sasa hata nikitoka naenda wapi? Alafu nimekaa na kunywa chai. Na siku hiyo nilichelewa kuamka, niliamka siku saa 5. Na kunywa chai, alafu nasikia Roho Mtakatifu ananiambia, kuna mama ulikutana naye Mbeya miezi sio kwa imepita miezi bila kusikia sita sio saba, mpigie simu msaidie. Ndio tumekutana mara moja, amenipa namba, sijawahi hata kumtumia message, hajawahi kunitafuta. Hivyo najua kuna mtu bora hata kupitia status yao nilewa review nini status. Yaani kuna nani ila mtu akakutumia mpigie. Alafu yuko Mbeya. Mimi kati nikapiga simu. Bwana asifiwe. Amina. Ile nimepokea tu mzimu naendelea aje mama? Sema namshukuru Mungu kwa kweli nimerudi salama. Kwa nini kwa wapi? Akasema niliumwa sana nikaenda mpaka Marekani kufanya operation. Nikamwambia Mungu akuponye, pole sana, asante sana, nikakata simu. Lakini kama tatu wema wakatuma message. Kwani ulikuwa na jambo gani? Hivi kama ni wewe, hata kama una jambo, mtu ametoka kufanya operation Marekani, unaweza kujieleza hata jambo? Nikamwambia bwana, mimi nitaka tu nikusalimie. Of course sikuwa na nia ya kumweleza, ila nani sasa nimeweza nimpigie nini simu. Jumanne hiyo. Hivi kwa nini? Jumanne nafikiri. Ndio tunajiandaa. Kwa Jumanne hiyo event ni Jumanne. Na hapo nimerudi ndio kamati imepambana, imebaki 68. Zimepatikana kama 20 ya. Tena hizo 20 ni mtu ameahidi atakopesha. Mama kaniambia hapana, wewe niambie tu. Nikamwambia ah, niko nakusalimia, akakata. Baada ya muda tena akanirudia. Ambwene, nimeona kama kuna katangazo hivi. Maana kirudi aingie kwenye nani zangu. Maana yake na yeye tayari Roho Mtakatifu anamhimiza. Nikasema yeye mama kai baada ya hapo. Kila kitu kiko sawa, nikamwambia tunamshukuru Mungu. Kila kitu kiko sawa. Na hivi nimetoka Dodoma tulikuwa na maombi, Mungu ni mwema. Kwa kweli tunachosubiri ni siku ya Ijumaa ifike haraka. Lakini mimi kwa kweli moyoni nilikuwa natamani kiwezekana Ijumaa ile mwezi ndio kuja huko. Akaniambia sasa nisikilize. Mimi najua umechukua kumi gani, nikamwambia mimi mamisi. Tumechukua wote. Sasa mimi nataka nilipe ukumbi. Unajua nilichukua ule ukumbi ile ya 40. Akilipa 40 inabaki ngapi hapo? Si hapo 28 bali. Nikasema mama unasema? Akasema hilo niachie mimi. Hivi unajua mpaka kufika jioni. Yaani nimeshika hivi na shangaa sija na bibi yangu. Umepokea. Mara hata nimeshangaa umeingia mwamala. Mimi ni 17. Yaani nimekaa. Hivi unajua unaweza ukafanyiwa kitu afu kaanza kufanya nini? Naota au kweli? Namwambia mke wangu, angalia hiki kitu. Sijakaa sana ikaingia siku milioni nane. Mpaka ilifika jioni imeingia milioni 37. Hakuna mtu anaweza kuheshimu jambo la Mungu alafu Mungu asiheshimu jambo lake. Hakuna mtu anayeweza kutunza kitu cha Mungu alafu mtu huyo Mungu asimtunze. Hakuna mtu ambaye anaweza akawahi kwenye jambo la Mungu, Mungu asiwahi kwenye jambo lake. Hakuna mtu atakaye kuwa wa mwisho. Hivi unajua kuna kitu siri moja watu hawajua, alikuwa anamwambia watu hata ukija madhabahuni, hakikisha unakuwa wa kwanza, alafu jitahidi uwe wa ngapi? Kwa sababu tumegundua Mungu hata akiongea na watu, anaongea na watu hata waliowahi au waliochelewa. Yule wa mwisho yule ambaye wengine wote wameenda, yeye anabaki. Unajua kwa mwisho ndiye anayebeba speaker.
Ndiye anayejiona hata kwamba ibada ilipofanyika kuna watu waliacha takataka na wakotaga takataka. Pale pale ndipo Mungu anapokutana na watu. Lakini sisi hapa katikati tunapishana na vitu vingi sana. Na tunapuuza vitu vingi sana. Mimi nakuonea wivu, alafu najionea wivu kwa mimi, nataka Mungu akutusaidia. Na uwezo wa kutusaidia nao na nia ya kusaidia nayo. Ni namna sisi tunaweza tukajiweka. Wangapo wanahitaji Mungu? Wangapo wanahitaji Yesu? Wangapo wanataka Yesu? Amen. Nenda kwenye F-sharp. Sijui kama utakuwa tayari kuomba, lakini kwa lugha yako twende tumwabudu Mungu alafu tuseme kwa Mungu.
yatafuta tu utulivu fulani alafu kuwa serious yende. Twende tukamtafute Mungu. Tunapoimba wimbo tunataka ashuke na aungulume na yuko hapa. Yule atakayekuwa anaelewa ndiye atakayepokea. Unguruma
nchi yetu, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe, tunaomba utuhurumie, tunaomba utukumbuke. Kama kwako siko rehema zisizokoma ambazo tuna uhakika unazo Bwana, lazima usingetufikisha mpaka hapa, tusingefika mpaka hapa. Kama kuna rehema iliyobaki, tunataka kuomba kama Esau alivyosema, akamwambia baba, kwani wewe una baraka moja tu? Kwani kuna baraka nyingine iliyobaki? Baba, tumekuja kuomba kilichobaki. Kama kuna rehema zimebaki, kama kuna msamaha umebaki, tunaomba utumehemu, utusamehe. Tunaomba ututakase, tunaomba utusafishe, tunaomba utuoshe. Tumechafuka mno, tumeharibika mno, maisha yetu yamejaa skendo, maisha yetu yamejaa siri, na siri nyingine tunaziogopa hata sisi wenyewe. Kuna mambo mengine yanatutisha hata sisi wenyewe. Tumefika hatua tunaziogopa hata wenyewe. Kwa sababu tunarudia yale yale, kwa sababu tunakosea kwenye yale yale, tunatenda dhambi kwenye yale yale. Tunaomba uturehemu, na sio tu uturehemu Bwana, usituache hivi safari hii kwenye madhabahu yako. Tunataka tutoke na kitu. Tunaomba Roho Mtakatifu Baba, unapoturehemu tunaomba Roho Mtakatifu atakayebadilisha mura yetu, atakayebadilisha hatua zetu, atakayebadilisha mwenendo wetu, atakayebadilisha usemi wetu, atakayebadilisha kufikiri kwetu, atakayetuongoza na kutusaidia. Tunaomba Roho wako Mtakatifu. Bwana, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema katikati ya hasira, kumbuka rehema katikati ya kisasi, kumbuka rehema. Hatuna haki hata moja, hatuna chochote cha kukuonyesha, yaani sisi hatuna kitu tunachoweza kukuambia Bwana, angalau hili tumefanya vizuri. Yote tuliyoyafanya hayafai, hata yale machache ambayo wengine wanatusifia, wanafikiri tumefanya vizuri, lakini mbele zako Bwana si kitu. Tunasimama kama Isaya alivyoomba akasema, Bwana wewe umechukizwa na mtu.